sababu ni mama ambaye alikuwa amesimama katika imani. Ndio mama, ndio huyu anakuja pole pole, analetwa pole wenye kwamba ni mama ambaye anastahili, ni ibada ambayo inastahili, ni mkutano ambao unastahili. Mama Beatrice, karibu. Pole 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 pole, mama wa heshima, karibu. Kupenda, lakini Bwana alikupenda zaidi. Tulitaka tuwe pamoja na wewe, lakini Bwana akakupenda. Tuendelee pole pole. Haleluya. Kuishi kwangu ni Kristo na kufa kwangu ni faida. Mama kaishi na Kristo, Beatrice akatembea na Kristo, Beatrice akakaa na Kristo, Beatrice akamtumikia Kristo, akawa mwaminifu katika Bwana. Na Biblia inasema kwamba alipoishi pamoja na Kristo, siku hii ya leo tunapoona mazishi yake, hakika ni ya faida, ni ya baraka. Pole pole, ndio siku yake, harusi ya mwisho ya mama. Yes. Yes. Pole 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 pole, huyu ni mama shujaa. Wacha tuone sasa shujaa anaposindikizwa pole pole. Hii ni harusi ya mwisho. Haleluya. Pole pole. Endelea, tunakuja hivi. Joyce, unakuja hivi.
nafasi hapa katikati. Tuendelee. Imepambwa sawa sawa. Hakika huyu ni mama. Mama ameshikilia kanisa. Mama ameshikilia neno. Mama ambaye alikuwa hakika ni mama wa ajabu. Mama ni tofauti. Mama ambaye huwezi ukalinganisha kwa wengine. Mama alikuwa mpole na mtulivu. Wacha harusi yake ikawe tulivu. Hapo. Angalia sasa. Mama ambaye ameokoka. Mama ambaye amekaa kanisani miaka nyingi. Mama ambaye amesimama imara. Hii ni harusi yake. Harusi ya mwisho ambayo inayopendeza. Yes. Pole. Patiana nafasi hapa katikati upinde. Njia. Songe kabisa. Patia nafasi. Nafasi. Patia nafasi. Yes, huyu ni mama kweli shujaa. Hallelujah. Tukimaliza mtachipanga laini mbili na familia waingie ndani tuwasindikize mpaka mahali wanakaa. Baadaye tutarudi hapa wamama wote tuchipange vile Wacha tuombe. Mungu Baba, Mungu mtakatifu wa mbinguni, Baba wa majeshi, mfalme wa ajabu, Mungu uishie juu mbinguni, uketie kiti cha juu. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya mchana wa leo. Tunasema ni asante kwa yote ambayo umetenda tangia mama alipolala. Hakika umekuwa pamoja nasi, umekuwa pamoja na familia katika mipango, katika shughuli, katika kujisumbua. Baba, umekuwa pamoja nao. Umeleta faraja katika hii boma Bwana. Na Mungu tazama, umekuwa pamoja nasi wakati ambapo sasa tumeleta mama mahala ambapo anahitaji kukaa mpaka ufikishwe katika kaburi lake. Tunaomba Baba, chukua ushukani. Tunapoenda kuanza ibada, tunajua wakati mwingine shetani anainuka na mambo yake. Anainuka na biashara zake, anainuka na shughuli zake, anainuka na mipango zake. Hataki ibada ya mama ikuwe tulivu. Analeta mafarakano na furuku, analeta vita ambazo sio faa. Baba, tunakuja kinyume sasa katika ibada ya siku ya leo. Tunakataa shetani na mipango yake, mapepo wake wote Bwana. Tunakataa ambao wataleta mambo yasiyofaa. Tunawatorosha, tunawakanyakia chini, tunawafukuza, tunawakataa katika jina la Yesu Kristo. Bwana wa ajabu, Bwana wa amani, Bwana wa utulivu,
Bwana wa baraka, shuka mahali hapa Bwana. Chukua ushukani, uwe mwenyekiti, uanze kuongoza kupitia katika viongozi. Ibara ya mama ikuwe ibara ya kupendeza, ibara ya kuchenga, ibara ya kuinua, ibara ya kututia moyo, ibara ya kuleta faraja katika maisha ya watu wako. Tunajua wale ambao wamefika, tunakushukuru. Na wale ambao wako njiani wanaendelea, tunafunika barabara na damu yako, mabibikipi na damu yako, magari na damu yako, wanaotembea kwa miguu na damu yako. Yeyote asipate madhara, yeyote asipate njiani Baba, tunaomba wafike salama. Na wote kwa pamoja tuchumuike ni kwa ajili ya kuliinua jina lako kupitia katika ibada ya Mama Beatrice. Asante kwa sababu tumekualika, utatenda. Roho wako Mtakatifu tumealika, uwepo wako tumekualika, utukufu tumealika, ukushuke chini na utulie pamoja nasi, na tutakamaliza jina lako litainuliwa. Kila kipindi, kila shughuli ambazo zitaendelea mahali hapa, uimbaji wote, kila yote atakaye nena, neno litakalo toka kwa kila kinywa kwa kila mmoja, liwe neno litakalo tupatia moyo, sio kutuvunja. Asante Bwana kwa sababu najua tayari umeshuka na malaika wako watakatifu, umeshuka na Roho wako Mtakatifu, umechukua ushukani na utaendesha mpaka mwisho. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Pangina raka. Familia ingia kwa laini, tuwasindikize pole pole mpaka mahali ambapo mnakaa. Tuendelee. Mama chipangeni sawa sawa. Aingie kwa laini. Haraka, masaa imeisha. Ingia kwa laini, siko laini mbili. Ingia kwa laini yoyote. Ingieni. Familia wajaingia ndani, simameni.
Yes. Pole pole tu. Tunaangalia huyu mama Beatrice Kwamboka. Ni mama ambaye anayependeza. Amen. Mama akiwa katika ulimwenguni, mama amepitia katika shida, katika mauchungu, katika huzuni, katika kupambana, vita huku na huku, vikwazo huku na huku, vitina huku na huku. Lakini kwa sasa mama ako pale ametulia, mama ako pale amenyamaza, mama ako pale amepata amani katika moyo, kwa sababu Biblia inasema katika ufalme wa Bwana hakuna kifo tena, hakuna shida tena, hakuna kuumia tena, maugonjwa yapo, vita vipo, hakuna ambaye mtakayesosana, kwa sababu jirani ambaye mlikuwa mnasosana yupo, ndugu yako mlikuwa mnasosana yupo, wewe ni wewe tu, mama ni yeye tu, mama ni yeye tu. Ameenda peke yake, ameacha majirani nyuma, ameacha wabitina nyuma, ameacha wachawi nyuma, ameacha wale ambao hawakumtakia mema nyuma. Mama amepata amani, mama amepata furaha ya milele, mama amepata utulivu, kwa sababu mama alikuwa shujaa, mama ambaye alilinda imani, akapigana vita vya imani, amepata ushindi. Mama ni mshindi, kwa sababu ni mama ambaye ni mwenye nguvu. Yes. Wanafamilia, tulie kwa ajili ya mama, tutoe machozi kwa ajili ya mama, tutoe machozi kwa ajili ya mke. Lakini katika kulia, jua ya kwamba baada ya kifo kuna tumaini. Weka tumaini ya kwamba mama amepumzika salama, mama ameenda salama, mama ametulia vizuri. Kuna tumaini katika mama Beatrice, wakati amepigana vita, lakini sasa kuna tumaini. Lia na matumaini, huzunika na matumaini, toa machozi na tumaini, kwa sababu mama amepumzika salama. Asanteni sana. Tunapoenda na hiyo sherehe, Mungu wa mbinguni aweze kuwabariki. Asante tu kidogo, Mungu wa mbinguni awapeleke mpaka wafike pale. Naomba kwamba wale wote ambao tumesimama pale karibu na jeneza mkuje hapa, kuna viti za kutosha. Kwa hivyo tungependa kuwa na mkutano mmoja tafadhali. Tungependa kuwa na mkutano mmoja. Kwa hivyo wale wote ambao umesimama pale chini muweze kuja upande huu ili tuweze kuanza pamoja. Mungu amekuwa mwaminifu tangu msiba huu utokee, lakini ameweza kusimama pamoja nasi na tuweza kushuhudia wema wake ambao umeonyesha. Kwa hiyo njia tunapojipanga kuanza mkutano, naomba ile kwaya ya Nyabinyinyi iko pale chini kuja hapa mbele. Wakati napoenda kuita mchungaji afanye maombi, AIC Nyabinyinyi kwaya, karibuni hapa mbele kwa haraka.
tuimbe tunapoanza ibada. Nyabinyinyi kuja mbele. Asante sana kila mmoja ambaye amefika, watumishi wa Mungu ambao wamefika, makasisi, maaskofu, wachungaji wote na viongozi wa makanisa. Tunashukuru kwa sababu ya ibada ambao Mungu ameweza kutupatia tuweze kuifanya. Tunaposherekea harusi kuu ya Mama Beatrice ambaye tumekuwa tukiishi pamoja naye, tungependa kupeana wimbo moja na hiyo kwaya ambayo imesimama hapo mbele. Alafu tutafungua kwa maombi na kisha baadaye tutaanza mkutano rasmi. Kwa kila mmoja ambaye amefika kwa mkutano huu, kwa sababu ni ibada ya kanisa, naomba kwamba wote tuweze kusimama tufungue kwa maombi. Ikiwa umevaa kofia, naomba kwamba uweze kuivua, tufanye maombi ya kufungua mkutano. Etu wataka tuchaka mkutano ito chinsa chiabona mambia na bakiringa bya mwana mwense asenga ichogo cha Nyasaye ukurutega baseni. Tuwataka tusabe ngoko bokwa Nyasaye korora kanase mkutano yoiga nobuya bwa Nyasaye bo bamona intwe kurumu chakano goiko mweryo. Tigansabe Pastor Orumi aicha sabe tuchaka mkutano. Pastor Samuel. Tusabe mwana Nyasaye tata n'umwana mwikomo chenu. Twakubakira sengencho ayori Nyasaye na noro muturi ito bwo bweto bwakana kale enyangi yomoelio yominto Beatrice kwamboka twasange kana iga Yesu Nyasaye asike wane kega geskuru iri Nyasaye twemeganda tokoro muyigo yoro monene no jabagani baye bakira abange abairi baye bakira abange na wone kanisa yakira Yesu Nyasaye bosi pi umugando na nyabikira soko kwa Nyasaye akatwa jakire igo taramu na intwe neka tuyokora ne marago Nyasaye to kumwacha sata kiraria mone koranche obone waborokane na ntukubaka na gotogia nili taria Nyasaye ro kanigoro mono sama gira Kristo muturitu. Amen. Kwa ya AIC Nyabinyinyi mtatupatia one item tukifungua mkutano. Wala ambao tuko pale chini, naomba isipokuwa kikundi cha kina mama cha kanisa, wala ambao walikuwa wanafanya kazi pamoja na Mama Beatrice, wengine wote kuna viti hapa, naomba tuweze kuketi. Kila mmoja karibuni sana na Mungu awabariki. Wapatie wimbo. Hakika tumeuona mkono wako.
wala uwezo wako, ni kwa neema, sio kwa nguvu zako, wala uwezo wako, ni kwa neema. Hospitalini wanalia, wengine nyumbani mwao wanalia, wengine barabarani wanalia, wengine maofisini wanalia, wengine hospitalini wanalia, wengine nyumbani mwao wanalia, wengine barabarani wanalia, maofisi wanalia. Lakini wewe mzima, wewe, lakini wewe uko na afya, wewe, lakini wewe mzima, wewe, lakini wewe uko na afya, wewe. Asanteni sana AIC Nyabinyenye, Mungu wa mbinguni awabariki, na asante kwa sababu ya huo wimbo. Pasta, wewe ndio pasta wa kanisa? Kuja uombe tuanze mkutano officials tena. Hivyo nataka kumalizia hapo. Huyo pasta ako katika kikundi cha amekuwa coordinator wa CD na wamekuwa wakifanya na Mama Beatrice, ndiye amekuja na hiyo kwaya. Nataka afanye maombi ya dakika moja kisha baadaye tutaanza mkutano rasmi. Asante sana Pastor, ni kwa ajili ya nafasi. Wacha nichukue nafasi kwanza nimshukuru Mungu ni kwa ajili ya muda ambao ametupea. Pili, nataka kuchukua nafasi hii niwasalimie katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ni asubuhi njema ambayo Mungu ameifanya. Kwa sababu ya masaa ningependa nienda haraka. Fungua pamoja na mimi kitabu cha Ufunuo wa Yohana mlango wa 14, nisome mstari wa 13 na wa mstari wa 13 peke yake. Ufunuo wa Yohana mlango wake wa 14 mstari wa 13. Na Biblia inasema, nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heli wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam,
asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa muda mfupi sana, kwa sababu nilipewa ni kwa ajili ya maombi, na ningependa kusema kwamba kuna tofauti ya vifo viwili. Kifo ni kimoja, kifo ni kifo, lakini ukifika katika maandiko matakatifu na neno la Bwana, tunaona kwamba kuna njia mbili na kuna vifo viwili. Kifo cha kwanza ni kifo ambacho kinaitwa kimebarikiwa, na kifo cha pili ni kile tunaita kwamba kimelaaniwa. Kama kimebarikiwa, kinyume cha baraka ni laana. Sasa kutoka hii kitabu tumepata kwamba maandiko yanasema kwamba heri wafao kutoka katika Bwana kutoka sasa, maana watapumzika, matendo yao yatawafuata. Bwana asifiwe sana. Wewe ni mtakatifu. Wewe ukienda kukufa, utakufa kifo cha aina gani? Mama Petrus amepigana vita zake, amemaliza safari. Sasa ndio maana tumesoma ili andiko asubuhi ya leo, ni kwaje kufungua tukisema kwamba imba sese nilie bali bao kwa korubono bamoirogete Nyasaye na we moikogoteba tigabatimoke ekiagera okwa mawakora kwabo nigo okubatunyana. Wakati utakufa, ni matendo yapi ambayo umefanya yataenda kukufuata? Wengine tumekaa katika matendo ya ulevi, wengine uganga, wengine uchawi. Hayo ndio matendo yatakufuata. Utakufa. Ukifa utaenda kufa ukiwa mkono mgani? Na kuomba na kusii katika jina la Yesu Kristo, yule ambaye unanisikia noko hapa kwa hii harusi ya mama yetu Petrus, kata kauli ukiwa mzima saa hii. Ukifa ukaweze kusomewa andiko nasema kwamba umebarikiwa, kwa maana umekufa ukiwa ndani ya Yesu. Tuombeni. Baba wetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu, hakika wewe ni mtakatifu, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Naomba ni kwa ajili ya mkutano wa siku ya leo, watu kutoka mbali na karibu Baba wamekusanyika mara hapa, majirani na marafiki wamefika, ni kwa ajili ya kushuhudia hii harusi ya mwisho ya mama yetu Petrus. Katika jina la Yesu naomba kuweza kutawala katika uwanja, ukatawale Jehova katika mkutano. Bariki kwa kwaya wote, bariki wote ambao wamefika. Tuanzapo sasa na kabidhi kila kipindi mbele zako, ukaweza kutuongoza. MC ni mbele zako, programu yote ni mbele zako. Tuonekanie, tushike mkono, kwa maana wewe ni mtakatifu. Zaidi ya yote, baraka zako na faraja yako zikashuka katika hii familia, ukaweza kuwafariji. Tuanzapo sasa, amani yako na upendo vikasafiri pamoja na maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen. Asanteni sana mtumishi wa Mungu Pastor Geoffrey kwa sababu ya kipindi hicho. Mama Petrus pia alikuwa anaishi katika kijiji hiki, na tungependa tuweze kukaribishwa tunapoenda kuanza mkutano. Kwa hivyo naomba mwenyekiti wa familia wa familia ambaye amekuwa akiuzika, Mwalimu Machoka, karibu sana, uweze kuleta mtu mmoja ama wawili wafungue mkutano, kisha baadaye tutaanza. Karibu sana. Pastor Mbuyamono yaikire ngaki yomwelio bw'omongi na Petrus, ambaye alikuwa ni mpendwa katika kijiji hiki na jamii hii yote. Wono kulingana buna umurugoberi ore, ningependa kuita watu wawili ama watatu hivi ili tupatirise tena mutindo mwingine. Wono ntaracha kapi komiti ile yanka yosi, ningependa mpigwe picha hapa. Ile kamati tulikuwa nayo tukiandaa mkutano. Evu kucha hapo mbele mpigwe picha. Ibagarinde ndiyo mokonyora wetani opportunity na barangairi mo chisaburu ninga imuri nchimwa kwebichaga kamati ile yanka. Kisa baada ya kupigwa picha, ningependa Mzee Andrew Mali aongee kwa niaba ya hii community. Alafu mwisho wake afuatwe na Samuel Mutali
asinare barenge no mong'ina kisa nimalisie hapo. Igo tokore bwangu. Finished. Sawa. Kwa sababu hatuna wakati wa kusungumza. Wapi? Nimeita huyo mzee Andrew Mari. Abarigania wo mojega wo mwana Beatrice bia mwana seribaga. Ningependa kuchukua hii nafasi nikarudishe wageni wote wametoka sehemu nne ya nchi kuja kuomboleza nasi hapa siku ya leo kwa harusi ya mama Beatrice kwa Mboka. Kwa hivyo nyote mmekaribishwa katika uwanja huu wa Emesa. Wana ndaite gukwana iga omongno ria goso mwana ori Beatrice yaria muna murochi ase bitawe byeino agogete igo naende nabarengo mogoku ugo asobogima bwaye nabo igo totaite nyangi yaye ebe ngoku muna agogete igo bono nangoteba ng'aki inyangi eye iga amatera chikwaya jeito muna chira chikora michinkoro buya chinyora mabaga isaine chigende no moyego yoiga pamoja na masabo okuna kwa ngoko ni gweito muna family ne kenyoreke gima buya mona je mania seri bagerio na nafikiri utaratibu ndio huo. Buya mono wapi Samuel Mutali? Samuel Mutali. Njungo cha kamati elia nchonga keiga. Chugo cha komiti elie kenena go cha keiga. Biamono asenje chinga kechiga. Twanyole nande chinkeiga. Asenje okorero mongina omwana oito Beatrice kwa Mboka. Twatebire pole ase family. Makweli na barororo ase mwanya bantu. Ase ncho mungino yakore gasi na abantu onande gasi nyinge twarengenere asigete tware okore gasi oboremi abana butwarenge na barabo. Chairman oyo vice chairman Saburoni Baka mukio kabako igoro. Oya akoro kwa Lewis Marak mukio kabako igoro. Mo secretary. Na nje chairman. Oyo ne member Andrew Omari. Biamono tianya saba siseni. Thank you very much. Youths be kaniseye mogende garia eskuru motoretere ebirugo. Igo youths what mwarimu no arari mutulete fiti. Vyumba vya afya abagaka mogo etegeita kerigie skuru guchimaria monyore e direction. Alavu abangenda bosi aria somuspati oria korwa egeita keria nabo mokonyora se mokogenda. Kwa hivyo because of time ndawatakia elinchema wakati ninapopisa mwenzangu MCA wa siku ili aendelee na harusi ya mama Beatrice. Thank you. Asanteni sana. Kwanza kabisa wote ambao mmefika hapa siku ya leo, Bwana Yesu asifiwe. Karakira no mugusinde ona tubwatinda mwamu nkorerega ntarachaka karamanyo yo ikaranste kama mubori nkaikwaru na ndinki giakoreta kwamanya egere nao nesimie kero gusuka kwa mutigiro kubuguriri lakini ebese ro wegachire iko na chakire rituko ria rero
niko tutete kwira Ribageri kuwakaribisha nyinyi wote ili kumsindikiza mama yetu Mama Beatrice Kwamboka. Iko ntete kwa instructions kidogo kwa sababu mimi ni MC siku ya leo ili munipate kwa makini. Nitaenda kutumia lugha zote amo ne ekegusinkere kati yangu kaka no mugusi because najua kuna marafiki relatives ambao wametoka mbali au elewi lugha yetu ya nyumbani. Kwa hivyo tutachanganya ndimi kidogo. Kwanza kabisa kwa majina mimi najulikana kama Josephat Sungura. Lakini karen town ya Aria nkoro kukaka Sungura. Mimi ni mwanahabari katika runinga kuu ya Kisii hapa Kisii ekorunga Getembe Television Network ekionga kiamwa mugusi. Na kituacha elineto sangamo toya maskani ya manene omongi na Beatrice aene gwa senjira ya maskani. Bali mura mwensi mwacha mumaetenga ki enyangi yo mwelio ego ere ya muimu kubwelio kwa iboro tali boyo. Inga onye go okora magozo litkulio kwenyo yo mino na ole gwa kwetenda ya mama mino. Inche ngokwana. Aba pastor boraga no maene. So that's why we are here to make a very beautiful and a good send off. Eyo yale kwa introduction. Number 2. Kwa wale wote nitaenda kupea nafasi mkuje hapa leo sababu ya muda na mnandi murochelire munalire. Siku hizi kugwa kwebicha nera abana balie family go chikoranga nkwa koleta ki nkwa igeta matanga. Onye toli kuaya eseri tukolia lero pole ongabere nsunguro tenena maambio so ekwaya yanka kogo cha matanga twakwali bakagwatera irebuya gusere bobe igo mwangi gule moja ntosumbwane. Number 2 buna mwacha kwamanya gusaba onye tumaete gusaba kingo kurangari bosia ayekanya ko connect tuli mwacha komanga ayeno maete sara ayocho sabe instruction chane chere bono monganchira sama skania enabagechi onye tinda abagechi kanane nkolere ntoramo kabisa namuna ya asante sana na nyanya saya basini mongina na ragali ontenga maukorongo koran omongina ngo kwanda transport ochire na koragabu lakini ekere tua bekire bintu buya. Last week tochi kuchaka tunataka kuanza rasmi. Kwa hivyo naomba mic nyingine kama iko kwa sababu tutaenda kwa kasi sana. Kuna mic nyingine? Thank you. Kerenko barangeli muacha bwangu. Tutaenda kuchaka iga chikwa Jones pichirega iga mnaweza andika hapo munipatie kwa sababu nitapatia nafasi hapa. Pastor ndo chembe yole na kwa beke suti ngia kabisa ba na no chonto mpimire yende next time. Bon tutaenda kuchaka iga kwa sababu ya muda togochakiranka ntete korangeli brothers and sisters too Pius Ogoncho omugaka bwenke bamura bamwabo na basubati bamwabo ekitali boigo kama wamefika wote abamwabo mugaka nka bamura bamwabo na basubati bamwabo mukuje nyinyi wote mkifika hapa tumako bangana mbaro na mokobe yes brothers and sisters mkuje hapa tafadhali inchugocha moja ni mwenzi. Thank you. Ukinipe hiyo mic nyingine. Yes. Ndebo kwara beko mosiki okay ga okotera iga liliwago chat list inakuwa namna hiyo. Asante sana Paul inchugocha. Mtaweka hapa hivi. Tena iga iga igere lirogoro nchoka iga igo maokoro nchwa sukagocha iga tumekali bageli iga onde bwensi ogocha otumekali bageli kwa sababu yechi kamera kibakonya gocha pia na ande mbiyamba tebi montegerere amatanga haya ale live ase Getembe TV pia online platform YouTube. Iko nae go ikaranste nae ikaransa bu kame na bera etete kenonsi onyore nkwa ururi. Nae gwa suma no mocho kro America or nae mbu yore no tura matanga gakire na gosaba no mbobe. Bono konyoro kwa ura bono mambi na ranchi strike. Iko na bata iko atenga tuko live kwa hivyo mwenye akona simu anataka ni Getembe TV ukiingia hapo tuko live. Enarego kora iko mukonya gwa kachibicha. Thank you. Again tege tangani tuwasalimie tuwapungie mkono namna hii twensi pi ayatike nyanda mwamu bankwaneliga asante abayiboli wana onchoka iga ababama atembarabara bakorera iga thank you bono
kiraigo ntagetoyo matobe koso gosaba sitakuwa sawa ningo gosaba. Okay. Omonene tata Nyasaye twagwakire ng'ambi ya mono mutori bw'emiganda tata gwaturendire korwa sobo tukuruma korwa senyange yaga chage tomwana Nyasaye oika twaikire chinga kie chiga tata bwa mabera tato omonyamabera mange twagosabira otorore na kanere Yesu mwana tauti ekiagara intuna abana bao hoyo minto Petrus yobairo okororo gendo rwaye kurwa sobo ikobwense nayo mumanyete tata bwa mabera ntwa mwanchite naye kwa mwanchire mono bono twatigira sama goka omonene twatigire bamire yaita sama goka omwana Nyasaye abana baito twabatigira sama goka omonene chindu guchaitu twachitigira sama goka omonene basubati bamintu twababikira sama goka omonene abana bakira chingenjo tata bwa mabera nona baigu benke tata twabikira sama goka omonene wana twegena gosemeli ngaya togo totiga omwana Nyasaye no twagate chinga kichonsi ebiro ekero togosoka ne ekero togosoa omonene buya mono twa autoseseni no seseni nepa eke gutweke matata bwa mabera aba chireria rio mwana ominto tata bwa mabera oba tuntu bena manyingao ekero bagosoa ne ekero bagosoka ekero bagochikolina chigari chirosi ne bio mona magoka mwanya bantu hobo montera babo Yesu Kristo nturi gokobete istoko gochiko mwana Nyasaye twakoboria ya makako gwenegura bwa sore na meya mabera Kristo motoria amen. Thank you. Na mokwana moikaranse. Thank you. Ntagete ekwaya karen korangalia ekwaya mwaba prepared kwa sababu igirana na matero ntaita mangika. Kwa hivyo ntaite ekwaya kunga BWM dogo hapo. BWM gucha iko hapa. Ekwaya. Haya. Kereta hiyo igone karenda takwenda nga era AIC kwaya nera hiyo kwaya iko kama mko mnafanya hivi hiyo kwaya iko haya nini untageta kanyagocha kerabagocha ntagete kwa sababu ya muda buna bago kora gotera family ototo family onsp egocha family onsp ototo family mtakuja hapa wote baada ya hii kwaya. Mole bwango gosendara leta anyway because wana prepare ototo family nera ekwa ina moko bera gabo ototo family yote ikuja hapa ototo family igena ayebe kanga bache bonspi abasane bali bane korunya cheki koru nimba maete nyinyi kujeni wote alafu mkiwa hapa tutajua vile tunapangana tikabaracha it's okay. Bali bato korukumuototo omochibuo mali omogima korwaria asabana baito bale asaba chokoro baito bale na bachokoro bonsi bali babwata abachokoro baito na baigu bonsi asebale abachokororia familia yengima bali togo kora chigasi na barabwa asebale bonsi na bali tole chikanisa na barabwa ase belong to this family. Thank you. Tunawaita muje hapa tafadhali tuweze kuomboleza our hero. Karibu sana. Akego. Nalio kalibaga tubwata dio gwa kuchibichamo na kobamo muna the larger family. Sawa. Abairi baito sebale. Akego morai. Sukamaega. Toskemaega ake. Tusonge nyuma kidogo. Ninajua watu wengine wanatoka mbali kama Western, wanatoka Rift Valley, sote tuji hapa ili tuweze kupigwa picha pamoja. Na bono sote tuweze kuchumuika wale tunafanya nayo kazi. Akego bono kirake omaye tena boragere tingakanu kware gwanja kembange tokore bwango ningo sigete na ande mbiyo kuragera Nyasaye na gusineti aheno montone bonto kirego moro ayonye koro mwinge inkiora abere maega na ari korotinga bijate okonyora koro mutambe sukamaega oyoro mwingaje gakiga we na bage chiga re buyego egento gya kabire
Nteto kwa ajili dakika ibiri. Okabe familia ere nene gusisa toiga. Obachoke bwangu na handi turwa. Mangana mange iko kwangiguri. Amasikania manene na kweli bageri bwangu. Amen. Amen. Najua tu tuko na watumishi wa Mungu hapa ni wengi, lakini tunataka kupeana nafasi watu wawili. Kwanza wale mapastors na watumishi wa kanisa, tuinue mikono juu. Tuinue mikono juu. God bless you so much. Wacha nipatie ndugu yangu Nyengiri aongee, akimaliza Pastor Pombi tuko wapi? Na wewe utuombee ndio tumalize kama familia. I like that. I know one mwe bangete. Tuje. Karibu Pastor. Ntarati kukwana nindi na mrumi ntase family ne romo nena se miaka naende nera tole nerega auru kebosiga rusibwe bicha egere turugende kebindi kende abakwaniri asomo nene ase amarieta mfiteri sinyabera timundi gutwara mangana mange omone nabaseni asaba tuakire kobwaterana aseri aliyo mwezi 10 ntombia mono. Nitaweza kusema poleni kwa safari wala ambao tumefika hapa, ndipo ndio tuko na maombolezo. Huyu ametoweka ni dada yangu mpendwa, na tena anapendeka. Kwa hao wote mmeona, hii ni familia yake na uzao wake. Kwa hivyo sasa, kwa ajili ya kupupiza maneno, ni ile ya kwamba tumekuja kwa ajili ya ombolezo la roho zetu, na tena kuja kuwaonyesha ya kwamba mpendwa mahali ametolewa. Kwa hivyo shemeki ni maneno mawili tu. Tuasiti tukiomba ukase imani kila siku usiku wakati unaamuka. Na abaigwaba aseigo asenge ncho ni ntwe tubwate obokongu igo ntagete gote yabanga MC Sukurani kwa nafasi hii na wakati kama huu. Nyumbani tuna wachungaji wengi, lakini tumechagua yule ambaye ameenda kiwango ya juu. Kwa upande wangu ni Nicodemus Nyengiri Ototo, bishop wa familia. Bishop mwenzangu ni ndio huyu, nataka kukabidhi nafasi kwa wakati kama huu. Mufarijike ango na cousins wangu. Mungu asidi kuwabariki na waneemeshe kwa kila hali. Tuombe. Mighty and everlasting God, I come unto your presence at this moment. How I praise and glorify your name, for there is no another God who is like you. May you receive all the glory and honor for the grace that you endowed to our aunt, O King of Kings. Now she's come to thee, Almighty and everlasting God. She is left behind Uncle and cousin, so King of Kings. It is my humble prayer that you may bless them, you may guide them, you may give them all the peace that they deserve to receive from thou kingdom. May you bless them, may you minister to them, may you see them through, King of Kings, as they enter and as they get out of King of Kings. I bleed for your blessings, I bleed for your peace to rest over their lives. Thank you, Lord, even for the service that is on, O King of Kings. We bleed that, Lord, you may say something to every congregant who is with us today. May you bless even the speaker of the day. May your anointing rest upon this bless, so that, Lord, we can see you through in our lives, all of us. All this and I prayed while I believe and trust in Jesus Christ's mighty name. Amen. Thank you. Asante sana. Bakwaniga mbeya mono. Familia ni ya masabo. Pastor wasabire beya sana. No yota igwetega na eto goika igoro. Na kwe banga. Kwaya mole tayari. Sawa sawa. Nataka muimbe alafu tutaendelea. Asante, karibu sana.
kukuacha wewe Yesu, ningali hai nikutumikie wewe, wewe Bwana nikutumikie Yesu. Siwezi kukuacha wewe Bwana, siwezi kukuacha wewe Yesu, siwezi kukulingia wewe, siwezi kukulingia Yesu, siwezi kukuacha wewe Bwana, siwezi kukuacha wewe Yesu, siwezi kukulingia wewe, siwezi kukulingia Yesu.
Yesu watoto wako twaona picha, wengi wako milele wanateseka. Yesu watoto wako twaona mateso kwao, hao vikongwe hawajiwezi. Yesu watoto wako, Yesu nakuinua wewe Bwana, nitafia kwako kama Stefano. Yesu nakuinua wewe Bwana, nitafia kwako kama Stefano. Amen, amen Baba, amen, amen Baba, amen, amen Baba, amen, amen Baba. Amen. Amen. Asante sana AIC Kera. Wapige makofi. Tuate banga chiomba chobo chenu. Abangi na bonspi emawo etregeita keri echire mata. Abangi na chiomba chobo chenu mata aligeita keri magaye kanisa. Abaga kabonsi na umoko enda alimoino egeita gia primary. So tafadhali vyumba za usafi kina mama upande huu kwa kanisa, alafu wanaume wote tutakuwa hapo chini kwa shule yetu ya Emesa Comprehensive School. Asante. Karara tigake akire kwa echinkubi ekwa akibabori oyo mono no mamisi atari gotoka igoro akiagwa kwibuko mbatara tibiyagake sokoroga na atakata tebiriteria because there aba join mochi mumurigeria uniform azo kwa bagake sokorombo ina kyokoroko nje no muri simio ndiri change koruria kire kanisa sitie church lakini ngo sabande monene ande nagote ngo basaberande sababa ekeramba utinge go wera ogo saba amachanta atatu akira shambeno tuachira ese nyange ya Pitris kwamboka Reverend umugakoye kwamboka obeire mukirisi kanisa myake menge asenge ncho abwato bugibobo yabori bubokirisi buganetie aiga so musangire kanoyo iga abanya iberombara abanyandi amwamu abakona gusukia mabebe aye nabanya nabi no bali nabarogi nabande bali usosenitie kwa bacho mechinyingira mabere nandi batuwekiro batonria mona maji bakonya baonchuke na asabiro no mulisha asengiti Yesu Kristo mutuleito amina ekara mwatungia kwera tagonchoka gai morocho moikano kuna tasabetigo mbia mono nte tokorega kwa sababu nataka karangu kwa na mongi gubia ntagete korra chikaze ni chianka chikaze to chikombolinga aki intuntu arwa segete igoni mbwate sababu chikaze ni chianka ga onye kore kaze one obe kaze ni abana aba obe kaze ni ya mamumu abo the late obe kaze ni gochia se omogaka or cousins chiankaga inonye mole kuruze buna dinarangilio toto family chikaze ni mete nchiaruo igo chinu karati kara chikaze ni chianka inchukocha
oli orabe kama sabaike igoro nae ndocho ni manane tayo begetembe yore thank you. Abana banyasaye aba na bana barure bongina rume ogoncho bangina rume mba kwete bonsi ni ntubona totiga tore mote atusabe tato mone nyasaye twachirega igase nyincho yo bamwabo Beatrice Kwamboka ogoncho asirire korwaso boiko bwensi otigiro mwakoye otigira abana baye otigira abachukuru baye amona abamwabo otwakoborie keroko giteremechi nera go sesini yomechi ase bari batigaire onyoro mochioyo otwakoborie amake twegene naikira nebo na nabo korengano wanja kwao wetera siri tare umana Yesu Kristo motore ito. Thank you. Ngoja kidogo. Nani aweze akaelewa Kiswahili afanye hivi? Nani anaelewa Kiswahili? Hakuna? Sasa nimeanza kuingia kwa Kiswahili kwa sababu nimerealize kuna wageni wengi hapa ambao hii lugha yetu hawaelewi. So mnisamee. So mahali popote ulipo, kama uelewe Kiswahili, uelewe Kizungu, angalia mwenye ako neighbor yako ujue amesoma. Unaweza change kiti saa hii. Ili wakati naongea Kiswahili yeye atakwambia. Msikae watu amuelewe nyinyi wote, hakuna haja mlikuja matanga. Anza kubadilishana kama sasa nimewapea dakika moja. Tuwekee wimbo. Yesu amenyete ironanete imenya monere eyontare imeno boremu ejayera enseya nosige ejayera enseya nosige omojoya Yesu amenyete ironanete imenya monere eyontare imeno boremu ejayera enseya nosige ejayera enseya nosige amaile kosaba okonye eyobwe itara monaye katombo toyondolera mabera intare naye kakeye ne moyo intare naye kakeye ne moyo amaile kosaba okonye eyobwe itara monaye katombo toyondolera mabera intare naye kakeye ne moyo intare naye kakeye ne moyo
Asante sana na Mungu awabariki. Special announcement. Hii ni ile announcement hakuna kulipia kwa TV. Tigangira neke gusia keigo. Ayonye koro yonka bona anchende nkaga mintere matari. Karangero abageni bali barurale ebirogo. Wageni ambao mmetoka mbali, wenye mmetoka Nairobi, mmetoka Mombasa na Kisii, nilikuwa nasema hapa ndio Kisii County. Mahali Governor Simba Arati ndio governor. So karibu sana, muko safe. Abantu bankayigo moigwanga abageni buna bache ige batete banyore birogo gake ko mwangigule. Gakiri tangaza libo benalibeka. Thank you. Asante sana. Sasa wale wageni I want tuelewane vizuri, nataka kuita the in-laws. In-laws ni kizungu. Eke gusinga kichini rochi korugu. Wameniambia abako. In-laws mkuje hapa. If you are an in-law mkuje hapa mbele. Abako moja. Kalena kaigule ngaba kona baki. Okay. Anye tobogole tinyimbo ona tinkumanya. In-laws mkuje hapa. In-laws wote nchini mwenzi. Hiyo wimbo ni mzuri sana. Kujeni. Nimeona hapo mnaongea vizuri. Kujeni hapa. Thank you. Tusonge nyuma kidogo. Tafadhali kama uko kwa kiti tulia tu. Amatanga yanabwata maskania. Ekineke gusi ege songo timanyeti, lakini kama uko kwa matanga tafadhali tutulie, tuwasalimie namna hii. Kila mtu mahali ulipo tusalimiane, tupeane salamu. Asante sana. Kwa heshima kuu ama kwa dhima kuu nimewaelezea. Monga inu nimbwate sababu, niko na sababu. Tuende. Kwa majina najulikana kama Thomas Yombati. Huyo ambaye ameisalala msemaji wangu. Hatutaki kupoteza muda. Wenye tumetoka kwenye meli ameolewa, songa mbele ndio tutoke. Meli ni dadake Ogonjo. Sisi ndio tumetoka huku. Okay. Machina naitwa David Osongo ndio kaka ya Bilamono asoko twali ibaga tokwana. Elieta nyakona. Leo kombo. Wako meli. Asama lieta ncheni kuambuka. Uiwa kama setere babasi. Mwebali umwa meli. Agnes Magoma. Kurwa kombo. Muka umrumu wa meli. Kwa majina naitwa David wa Mamu. Mimi ni msasi wa kijana yule ambaye anaoa huyo mtoto. Mtoto wa kwanza first born. Natoka Kakamega County. Asandeni. Mimi ndio msasi ya mtoto wangu mkubwa hapa. Natoka Kakamega. Huyo ndio mtoto wangu wa kwanza. Majina inaitwa Florence Chengwi. Tigato sabe Maria tango guru isibwali ndeka mati ya Florence. Omuoyo. Tigato sabe. Nasai dada umwana umwiko machenu. Manone twakoira bana sengenjo romuya. Twajira sengenjo ya kwambuka na Ogonjo Nyasaye sengenjo bakongu na abana baye bonse. Nenge yonsi ya mujama Yesu mwana Nyasaye. Twanyebekira asole. Maneno ali tukeria kali agende kukekerira ere nayo umanyete. Maneno ndingo chikana kubetereria makaisa na sengenjo burudi wa Yesu Kristo yoro mutoli ito. Asante sana. Nani anaomba? Okay.
Ewe na tuombe. Tato muya uri Nyasaye ito. Tuachira singi kurara kwa kwambuka. Tuatira wale mwaso mugako goncha na bana bahe. Naba mwakuru esaibo ne community. Sawa ito tubwato koboko twensi musangire ko mugima no yokora yora asiri tari hao. Na kuoko sawa ime Yesu romorito. Amen. Asante sana. Mbaya mano sana. Nyabinyinyi kwaya iko wapi? Imefika hapa? Ikuja hapa. Nyabinyinyi kwaya. Nyabinyinyi kwaya. Okay. Thank you. Otis Production. Otis Production. Upendo wa watu wote.
kanisani haupo, hata nyumbani mwenu haupo, kwa familia zetu haupo, hata hospitali haupo. Tukimbilie wapi? Tukimbilie wapi? Tujifiche? Upendo, upendo, agizo la Bwana. Upendo, upendo, agizo la Bwana. Tukamatieni hao mbweha wadogo wanaoiharibu mizabibu yetu. Tukamatieni hao mbweha wadogo wanaoiharibu mizabibu yetu katika nyumba zetu, katika ndoa zetu, katika nyumba zetu, katika ndoa zetu. Kamata. Tumepewa agizo na Bwana kuwapenda wenzetu wote, hata maadui zetu wote. Ile agizo la Bwana nasema, tumepewa agizo na Bwana kuwapenda wenzetu wote, hata maadui zetu wote. Ile agizo la Bwana nasema, tupende, tupende, tupende zote. Upendo agizo lake Muumba. Tupende, tupende, tupende zote. Upendo agizo lake Muumba. Thank you. Asante sana. Nashukuru sana. Thank you. Sasa nataka kwa wale wote naenda kuita hapa. Nataka mjipange kwa sababu tumeingia ile wakati maybe mnataka kujua wageni ambao wamefika hapa siku ya leo. Kwa sababu familia itakuja baadaye saa hii. Nikiita mmoja wa familia abana bo mugako yokera nkurangerio yomo, wale wote ambao mmekuja kwa sababu yake kama kwa niaba yake mnakuja hapa. Ninaanza na Gladys. Gladys, kama umekuja hapa kwa niaba ya Gladys, wale wote wamekuja kwa sababu ya Gladys, kujeni hapa. Wali mwensi mwacha kwa sababu ya Gladys. Gladys, wale watu wamekuja kwa niaba ya Gladys, mkuja hapa. Tuwasalimie kwanza kwa mkono, tuwapungie mkono. Asanteni sana. Sasa vile mko hivi, najua mmeona Gladys, kama maybe kwa sababu na bora nyatu kwa chinguru unaweza enda tu ukae, haina shida, kwa sababu sasa wanaweza kuwa mmejipanga, mnaweza toa one statement, itakuwa sawa. Thank you. Mlijipanga ni nani? Abandu baito Mbuya More. Huyo ni Mluya, lakini vile tulikuja tukakamata Gladys, ametoroka tena. Relax. Relax. Wakati tulikuja tukaangalia tukaona
mama amefanya kazi nzuri na baba, tukachune tukasema huyu sasa lazima aenda azoe ugali inaitwa obusuma nende ingoho. Hiyo ni ugali na kuku. Naona. Sasa nyinyi wa Kisii na sisi Waluya, sisi wote ni familia moja. We are all Bandus. Mukisema Bwakire, sisi tunasema Bushiere. Mukisema Bwairire, sisi tunasema Bwahera. Mukisema na Kiokoteva, sisi tunasema unasemaje? Naona. Kwa haya machache, hii ndio timu yetu. Sijui nifanye introduction ama niseme tu pole na si twende. Jina moja moja kienda. Asante. Kwa majina naitwa Emmanuel Wamamu Chengwi. Kijana mkubwa wa huyo mama ambaye amepumzika. Mungu azidi kumpumzisha. Kwa majina naitwa Alfred Chengwi. Mimi ni kusema tu poleni. Mama apokelewe kwa roho safi. Asanteni. Kwa majina naitwa Tefit Wamamu. Mimi mzee. Kabla sijasema jina nilikuwa ningependa kuomba kupitia kwa MC. Nimekuja kwa niaba ya kanisa kutoka Mombasa. Dada Gladys alikuwa anahudumu ama anafanya kama maombi pamoja na sisi. Kwa hivyo kwa niaba ya kanisa ya Mombasa nimetembea moja kwa moja kutoka huko paka hapa kujumuika na dada yetu Gladys katika hii safari ya kutiana moyo wa kusindikisha mama yake. Kwa ufupi tu ningependa kusoma condolence ya kanisa. This is the Church of God of Prophecy, Likoni, Mombasa. To the sister Gladys and Jacqueline Ogonjo, may God comfort you and bring your healing for the pain of losing your beloved mother. Please accept our heartfelt condolence. May God comfort you, hold you in these arms, and you go through his sorrow time. Always remember that as the Church of God of Prophecy, under our district supervisor, Frederick Abiero, we are here for you. Always, when you are feeling or when you are at lowest point, kindly read the lowest verses. Matthew 5:4. Matthew 5:4. Blessed nay unto them that are of broken heart and saved be of contribute the spirit. From Pastor Office, Church of God of Prophecy, lakini nyumbani Elgon Kaptama. Barikiwe sana. Samuel Wamamu kutoka Mumias. Wamamu Esther kwa wife to Gladys. Florence Chengwi. Awa Obulialia kutoka Mias. Olfa Kwamboka from Mombasa. Rose Moirori kutoka Mombasa. Sisi ni co-workers na Gladys. Tunafanya kazi naye, ni mwalimu pamoja nasi, ni mwalimu wa grade 3, and that is why we are here. We are here to tell you, Gladys, we are studying with you and with everything that our God is faithful. Hakuna jambo huwa linafanyika katika maisha ya mwanadamu ambayo Mungu hajalitazama. Anajua he is faithful. Otieno Felix, Mombasa, Koticha. Thank you. Asante sana na Mungu awabariki. We utabaki nyuma baadaye utufunze Kiswahili ya Mombasa. Sitakuwa namna hiyo. Bakire chinko wiki bakwenda wikaraza. Asante sana. Mbeya mono. Nitagete kwaya ya Getumo. Etena. Getumo kwaya hapa. Baada ya Jackie. Jackie akikuja, baada ya Jackie hiyo kwaya ikae hapa. Tafadhali. Kwa hivyo Jackie ako wapi? Thank you. Wale watu wamekuja kwa niaba ya Jackie. Mkuja hapa. Wale watu wamekuja kwa niaba ya Jackie. Karibu sana. Kujeni. Kwaya muendelee kukaa hapa.
Karibuni sana wageni. Thank you. Karibu sana. Ekwa enu kanya kwebanga ebange buye iga. Nane mwali yoko tara rendo kuya na ndo kwenge. Wana mwa tara chiteka usini 10 na nje mo mwaigure igo. Asante sana, kujeni hapa. Tuweke laini moja hapa ama mbili hapa. Asante sana. Naona mko sawa. Asante, karibu sana. Kujeni wote, karibu. Okay, kuna mwenye amebaki kwa sababu ya picha. Sawa, asante sana. Sasa Jackie unaweza kaa hapo ili tupate picha. Na ndemwa manyama tanga ni seminar. Igongo kwana egere makameraman mwake bicha. Mochi gusumbuana okomonte bicha ere pradi bona utetakane mosokere bichingi yakwa kana chibesa. Igoteli anyway. Tuwasalimie namna hii aliasore koroko bokoiga. Mbuya mono sana. Ni maete mnamwacha Jackie, kama maybe nguvu iko chini kidogo unaweza enda ukae. Ni namna hiyo, msijali, ako pamoja na nyinyi. Kuna vile mlichipanga. Yule ambaye ni speaker wa mwenye mliongea mkaelewana ako wapi? Mkono juu. Okay. Soko na bana amanya naye. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Mimi ni anko ya Chuck. Mtoto Chuck ni sisi tuko na yeye. Kwa hivyo vile mambo yametendeka, hii ni mambo ya Mungu. Wacha Mungu awape subira. Kazi yake haina makosa. Kwa hivyo wacha tuongoje Yesu atakapokuja, tutamuona tena yule amelala. Sisi ndio yeye ametangulia, lakini sisi tutamfuata. Vile mlivyo hivi umati hii wote, mkumbuke ya kwamba Mungu ni Mungu na Mungu wako hai. Wacha tuombe. Asante Baba Mungu, jina lako litukuzwe milele na milele. Kwa vile Baba umeona ni vizuri huyu mama amelala, Baba siku moja tutaonana Yesu akirudi. Naomba hayo machache katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Asante sana. Mora kirego. Kuna mwenye anapinga, mzee amesema yeye ndiye anaongea na ameomba. Kuna mwenye maybe akitoka hapa ataenda kuniletea shida, anataka sauti yake isikike, afanye hivi. Hakuna. Tuwakorega. Asanteni sana. Nyinyi ni watu wazuri, mkae. Sit down ni kukaa. Thank you. Unataka? Ni sawa. Sister mkubwa kuja. Kuna vile nimeambiwa. Ako wapi? Amesema ako sawa. Thank you. Sister mkubwa kuja tu kidogo tu. Familia unajua wakisema wamesema huko nyumbani wewe ndio kusema. Na wanasema hao wanahitaji sauti yako. Unaweza wasalimia. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mimi naitwa Rebecca. Mume wangu anaitwa Bogonko. Jackie ni kamati yani. Nimesema pole. Wacha Mungu aendelee kuwatia nguvu. Asante sana. Okay, umuguzi kwa lenge. Haina shida. Unajua kitu kidogo tu. Okay, sana. Kidogo tu na. Kakimonga bere. Tindi kwa perfect, lakini naona yo maeta bana baitu na wala gikinike gusi. Ntoto gitimanga na mange na aende na tunya konyole bitina. Tali boyo. Bona tunasema wewe lazima uongee sababu uko sawa. Sawa, asante. Sana. Huyu ambaye ameongea ni anko, mzee ameongea ni anko ambao ni ndugu ya mama. Mama yuko na baba yuko. Sasa mimi ndio niko na Jackie. Mimi ndio nilichukua Jackie hapa. Ndio nimekuja kumchukua kwa sababu ya kupoteza mama. Tunasema pole kwa masemeji zangu
na wale wote ambao wamekuja kupatia familia hii pole. Ndio nikasema waja niongee kwa sababu inaweza kuwa kuna wengine hawanijui, hawaja kujiuliza kwamba mbona pale waliongea tu kujua Jackie yako wapi. Hatukuona sura ya Jackie pale imetoka huko kuja kumchukua. Ndiye huyu. Nimekuja kumchukua na kupatia na pole. Mzee pole, ndio pale nisemeji yangu Bernard pole, na madada zako pole sana. Dunia inakwenda namna hii, tuliambiwa kuna siku ya mwanzo na ya mwisho. Ndio hii sasa. Kwani ukuwe mpole, mzee ukuwe na roho ya uvumilivu. Hata uliona ule mzee korada yako aliachwa hivyo hivyo, akakaa na siku yake ikafika ndio akaondoka. Kwa hivyo uwe mtulivu. Tunaomba Mungu atusaidie na awasaidie katika hii area. Asanteni sana. Majina naitwa Kefa. Tuko watu Mombasa pale na Mary na wengine wametoka hapa, ule mwingine wa Ingo. Tuko pamoja na wao. Asante. Mimi utakuja kuniita huko hapo karibu na lake nione ile ya Mombasa. Sitakuwa sawa? Na vile nje na hasa bateli inu kila kili. Kwaya mko sawa? Tuende kwa kwaya.
Asante sana. Aba nanyorire mubwate pashali sana. Chinsanchiri mugwakere kwete chinkubi chinyingi echinde chinge. Why? Hebu piga makofi wacha mcheza bana. Namna hiyo. Na vile hivyo. Asante sana. Nao nataka kumleta Mary Kemunto. Wale wote ambao wamekuja kwa niaba yake, mkuja hapa. Tafadhali mkuja hapa. Wakiendelea kukuja Sameta PH mupatikane huko. Sameta PH mupatikane huko, wimbo yenu ipatikane hapa. Itakuwa sawa. Haya, wale watu wamekuja. Okay, nimeona Doc Job abana ngoikangu anike usiaka abana bantu bito be town bali be bangete bali baragete bagaisane kachibese babwate baikira igo mukire kiri. Asante sana. Sasa Job nikiongea namna naona at least umesmile. Thank you. Madaktari karibu sana. Na wote wenye sijatambua hivyo Montigera Marieta ino mtakuwa na watambua. Tafadhali tusonge nyuma kidogo. Tusonge nyuma kidogo. Asante sana. Tukuje kwa haraka kidogo. Salamu ni baadaye. I know. Kai. Nimeambiwa Sameta wako kwa hapa. So vile wanamaliza hivi Sameta mtabaki muimbe. Tusonge nyuma kidogo, tusonge nyuma kidogo tafadhali. Eke gusi na nentumeke tuske maegake. Hapo. Thank you. Tusonge hivi kidogo hiyo kwaya. Haya, thank you. Na nikiendelea kuongea mjipange, najua mmejipanga vizuri. We can get one from the choir. Na vile mmejipanga nyinyi mnajua vile mmejipanga. Sitakuwa sawa? Yule mwenye atakuwa speaker asonge hapa. Hivyo naendelea kuongea hapo. Thank you. Huko. You must be very brave. Tusonge nyuma sokoro tusikie mic yake hapo. Thank you. Hapo kidogo. Sababu ya picha nataka hapa mkate hapa. Mmepigwa picha. Sasa muingie hapa nyuma hivi ndio ile picha yenye inakuja iwashike mkiwa na hawa kwa sababu Agabu naona dada wetu hayuko hapo. So mkate mkuja hapa nyuma tafadhali. Nikuomba tu. Abantu baitu betao ni bakwiguli moliyoka. Thank you. Picha umemaliza? Thank you. Tuwasalimie hivi. Asante sana. Kwaya mchipange. Vile wanatoka kwaya. Sio ndio Sameta? Okay. Ndugu yangu ninakungoja umalize picha kwa sababu pia ni ya muhimu sana. Naelewa. Asante sana. Biyamono soko nyanjira. Mwana onero mukogoti nene tubwate Sameta. Mata aria. Secondary no twarure. Akiga nare gusaba. Esira. Mwaka James ayoka. No mo basimo je busia kaiga. No mwana Dennis na yeye niko kwani busia. Okay, igana akeaniri egera baiga bakwane egere narikiza kiragende. Mbia mona seribaga ase tata na tebire pole mamuru rororo tato tigaire na abachokoro bari bane na abatebire pole nene sana pole mwana Mary nere tuacha kuoya na ara senka yane pole sana. Nenjenda kwa na sobwenga kolera na bana bane ne kenyore kegima na abairi bechinsemo chons pole gondo sete kurwo mungino yarara kolera yane timbu atiande nda kwane abantu na bange bara yonare gukwana nga asemoko genda mogende buya abairi beitu bons asa marita
Mary nije Mary no mwana one. Asante sana. The organizing committee kinyorokia emesa chikanisa chetu chira, wageni mbalimbali wako hapa. Kwa majina ni Dennis Nyandege Marita, mimi ndio bwana wa Mary. Hapa naomba MC usituharakishe kidogo, kuna vikosi vingi hapa, nikikosa kuvitambua itakuwa ni shida. Hapa atatambara au baraba pasta. Aba atata bonsi biba imukia magoko igoro iga. Abuna bwa batata bara. Bamura ba mintombara bonsi pi babo chobu imukia magoko igoro. Aba igu baba tata mbara mukia magoko igoro. Kurubo ma membara a lecturer Erimerek. Just come. Kurwabo abasani mbara wechinse mawao bacha kurwe wodi ya sameta yaito mukwerero. Bonsi muna bara ekwaya yaito ya PH main Mosenia Nyamokenye lianya kundi mbara na inumbu ya mono. Kisii County government onde narobwe okolega Kisii County ora KTRH mbara babere representatives ngoli nebire ntobwate umunyagitari omonene e county engima utenenerete frontiers, public health frontiers. Freding ayache nchugoja aba MC na bwa banyagitari abatangani mutaraikera abande ntoko mwali bagaba tebingi getakeire byabona. Thank you mheshimiwa. A committee yaraete omuyego baba oyo mheshimiwa no nyokwanega no muchokoronale tato mwabo na omumurone ali asenka ali ekigusi muna omheshimiwa aikakobatebya nche nigontenerete abantu bakora community health promoters ase Kisii County. Muna bomayete toirani oborwaria go chansa kabisa elinde abantu baita bakonye ketali buyego asamarieta nche nkoro ku Fred Maburi kurusameta biya mona senge chingaki kangona banate ba mange biya mono and pole ase family. Thank you muna gitari chobu njugoja for award one ndugu yane ya wa minto mbiyamole bora sogoja gutubwate cia magana buna yaiga Nyasaye tigaba seseni mwana minto me banga ande boni gamna yikirega into kyo gutigara kero kyo Nyasaye na tatu uri utigaire na bari ba minto Nyasaye tigaba seseni na ande mogenda usaba Nyasaye botukono mugaso kende gionsi to kubwaterana Nyasaye tigaba seseni byomono daktari aba muramba lengo cha nabwa kira lituko gochakera muno mugunuri asirete kyairaga asireta maokane for 16 days mbeti mbali bagomo MC gera aba magoso wise baninchu gocha na just a word no nyitora sama bena bakwani mbiyamole ingoro ku Ferdinand Nyakundi ngansameta pole akina Mary together with your family pole sana injerero gande gaiga ko batebinga dit komong inararete nona arenga se bali bachete bakamurusi nyomba tigomong inori ararasagia ne family pole sana tiganya saya babugire mumuro mwabo tato kumubwati immediately no mu pastor just a word gonda tebenga
otwacha abairi bakorwa emesa inwege ntutura abasabe igomo gukira kiri nonye tukwirire nekorera tubaremi. MC, wacha tu amani ya Bwana ikutoshe, kwa sababu naona unaendeza hiki kipindi kwa ujasiri na ufahamu. Otherwise imenipendeza hata Getembe. Umesema Getembe? Nitaipenda. Nitakuwa nikiiweka. Nitakuwa nikiiwasha. Wacha amani ya Bwana na watoshe, kama vile mtoto wangu amesema. Tumetoka Sameta. I am Senior Reverend Paul Mayeka. Wacha tu Mungu aendelee kuonekania kutoka Sameta, lakini nakofanyia ni Ogembo District PAG. Mbarikiwe nyote. Elieta Samuel Obwogi, Pastor Senior, retire. Abonsi bona barayigana abaminto. Kinza kyaelire. Nare gusaba korera yano uri otigara hamwe n'abana n'abajokoro nekenyoleke gima. Nje gombwato mogoko nga oyorara nigati mogete igara sama goko yo monene tikanya saba sesenie na intu ato sesenie aria aso gwanja kwa yetu nyakomera na kolengana buna bange tijingaki. Onera my first born akoroku Marcus. Onera the second born akoroku Cyrus. Onera the acting last born okoroku Meila. Acting. Pastor ngo tiore gokoro basia. Oyo no mo mame ga kongita. Ini mo maiteke gusi. Ogokora tolikonga. Oh ya sabe. Monga bera soko balira chingaki lakini mbu yamona soko totogera. Asante sana kwa sababu ya wakati. Nitakuwa mfupi kwa kusema ya kwamba baba ambaye amebaki na mama ambaye amelala, poleni kwa jamii yote. Vile amesema ni hivyo, na baba ambaye ni Pastor Benson Nyairo hangekuwa hapa. Alisema kwamba nikifika hapa nipeane rambi yake, kwa sababu alikuwa na shughuli ambayo hangeebuka kufika hapa. Kwa hivyo poleni, na tunashukuru kwa wakati ambao umetupatia. Mungu azidi kuwa nanyi. Asanteni. Chianti chiane urubo mame kuruse itoma ate na inu mukia moko igoro mongita. Mbuya mono amarita Dennis Nyandage marita kurusa meta ni inche omomurabu omonyo no mugakori okwana. Bia mono. Amakwana kama. Abantu banyasaye mwachire kolera yane. Kenya sawa iraneli asichiga shino mwatiga mwacha kolera abairi abasani na bacha kongo ikorusa meta na inu na manene tiga abaseni asichiga shino mwatiga Marieta Priska Marita ekolera ya Beatrice Oraire biamon. Nataka tu hapa mahali ulipoamini tunapoomba. Mwenyezi Mungu katika jina la Yesu Kristo, asante Baba, maana umekuwa mwema mfalme tangia hii safari ianze. Leo Bwana, ikiwa ni sherehe ya mtumishi wako, asante kwa sababu ya mkutano wa leo. Tunajua Bwana, mwisho wa mkutano huu utajitwalia utukufu, utapewa sifa Jehova. Watu wako wanapotoka hapa Bwana, watoke wakiwa wamebadilishwa, ili mfalme jina lako lipewe sifa milele na milele. Asante maana umesikia ombi letu mchana wa leo, katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Reverend Irikano Obwogi overseer Sameta. Thank you. Bagire chinkobi. Egento kiagana na kora igo tigamba tebi. Abantana aba muhimu sana. Wewe mheshimiwa, hao watu mpate namba yao, ukienda KTRH unatibiwa. Na walipo na shaita liko kora igo na boko konyeka. Nae job ku Dr. Job kwana ni namba yao egera abantu bagotarira. Sawa sawa. Sameta. Mumepeana wimbo hapa?
Yes. Na kimoko teba. Mbuya bago chatayo. Asanteni sana. Hata hiyo uniform iko sawa. Kama kuna deni libaki hiyo uniform, mnione nyuma ya tent. Hiyo tutashughulika nayo. Kwa mjui mimi ni mheshimiwa my friend. Huko town Kitutu Central. Kwa wale wamefika hapa wananijua na wananitambua. Kulendetelia yuande ta. Pole sana. Sasa nataka nimlete kijana mdogo wa familia ambaye ni Bernard. Akikuja na marafiki wake wote. Mahali popote mlipo mnaweza kujongea mbele. Mnaweza kukuja. Hata wale wa hapa sani bonsi pikira gocha mota keremo chake gocha kosimo maete egranera manya gocha. Kwa hivyo kujeni hapa tafadhali. Alafu akiendelea kukuja marafiki wakikuja BWM Gucha kwaya ipatikane pale. Leo napanga namna hiyo. Hiyo kwaya ipatikane pale. Kama hakuna kwaya ni mingi. Msimame tu hapo. Nyinyi kujeni tu. Mkikuja na hiyo kwaya ipatikane pale. Tafadhali. Namna hiyo. Karibu sana wageni wetu. Wale ambao umetoka mbali, pole kwa safari. Asante sana. Naona nyinyi ni size yangu. Hii mwili iko sawa. Hii tutakula miaka, ninajua. Iko bali muragire tinda boli kende na inumbu ya muri. Asante sana. Tusonge nyuma kidogo tu kwa sababu naona watu wameanza kuja wengi. Kwaya tupatikane huko. Mwenye kuebanga, mchipange hapo tafadhali kwaya. Okay, na wewe ni kwaya? Okay. Thank you. Endelea kuchipanga tu. Zamani nilifungwa sana kwa minyororo ya shetani, nikamwendea Bwana Yesu akaniweka huru kweli. Zamani nilifungwa sana. Tusonge hivi. Tusonge kidogo. Hapo ni sawa bana. Naona umejipanga vizuri sana. Maji iko sawa sawa. Haya, thank you. Asanteni sana. Kwaya ngimukugere mbia mulinu. Uniform mbia mubigite. Mbale babere gali baragirete kabisa. Bakwe menyu yendagira bakoria una inchondetere. Thank you. Asante sana. Nafikiria picha ziko sawa? Okay, thank you. Sasa hapa timu ya Nairobi kwanza. Hebu tufanye namna hii. Kuna timu ya Nairobi? Wasalimie abantu abarura. Hebu tuwasalimie timu ya Nairobi. Asanteni sana. Governor Sakaja yako sawa? Na sisi Simba Arati yako sawa hapa. Okay, asante sana. Bwana ndate kwa nalibageli nataka tusonge mbele the in-law. Hapo wazazi wako wapi? Kujeni tu nyinyi. Kuna na wazazi tu hivi. Kidogo tu wazazi. Nipigie hiyo picha kidogo tu. Hebi cheche sukuru. Asanteni sana. Nataka tulia tu hivyo. Bwana asifiwe. Kwa majina ni Peter Omachio Ngoho. Mimi msichana wangu alioleka kwa hii boma. Kolera pole. Tunasema pole, ufarijike kwa Mwenyezi Mungu. Asanteni. Mkutano wa Bwana mjambo. Pole Basakwa, sisi tunatoka sehemu za Kitale, Kakamega County, tuko kwa mpaka huko. Tunasema pole Basakwa. Ni njia ya kila mtu. Mwenyezi Mungu vile alituumba, kuna wakati alijua kwamba atamchukua. Tunasema pole. Hatuna neno lingine, tunafarijika kwa Bwana. Asante.
Bwana asifiwe. Praise God. Wacha Mungu awafariji. Majina yangu ni Jane Amuyunzu, auntie ya Esther. Mungu awatende mema. Bwana Yesu asifiwe. Majina naitwa Peter Wafula kutoka Kakamega. Poleni. Asante. Mtaomba tu ile timu ya Nairobi. Wapendwa na wasalima mjambo. Ningeomba ile timu ya Nairobi. Kwa majina mimi naitwa Daniel Mangera. Tunafanya kazi na Ben. Tumetoka katika shule ya Alpha Fountain School. Kwa hivyo kwa niaba ya staff wote wa shule ya Alpha tumeweza kuja kuwa represent na kutoa pole zetu. Ben, pole sana. Pamoja na dada zako tunasema ni pole. Pia mzee tunasema pole sana. Ombi letu ni kwamba Mungu aweze kuwa mfariji wenu. Mungu aweze kuwapatia nguvu ili muweze kusimama, kwa sababu ni mzigo mkubwa, ni pigo kubwa mweza kupata kama familia. Kwa hivyo tuko na huyu ni Wosire Godfrey, ni mwalimu shuleni. Tuko na Edson Mugaka, pia ni mwalimu. Pia tuko na Mary Muwai, pia ni mwalimu. Na pia Jane Mangera ni mke wangu. Tumeweza kuja pamoja. Kwa hivyo ningeomba na yeye pia aweze kutoa jambo moja tafadhali. Kwa sababu Ben tumekaa na yeye zaidi ya hiyo kuwa pamoja katika shuleni tukifanya kazi. Yes. Yeye tumekaa kama mtoto wangu. Okay. Kwa miaka zaidi miaka 10. Kwa hivyo ni mtoto wangu. Yaani nasikia ni is like my first born. So hii mzigo ni kama mzigo wangu, pia nimempoteza mama ambaye kwa sababu niko na huo uzito sana. Kwa hivyo naomba kwamba Mungu aweze kutushikilia. Asante sana. Kwa hivyo wacha na mama pia aweze kusema jambo. Praise God. Okay, nasi tunaleta faraja yetu kwa familia. Pole sana mzee. Dada wa kina Ben. Vile mzee amesema, Ben ni mtoto wetu. Actually, hata sisters wake maybe amekuwa akiwaambia kuna wazazi wengine Nairobi. Ni sisi. Tumekaa na Ben sana, ni mtoto mzuri. Na wakati Esther aliingia kwa familia, ni mtoto wetu. Anytime nikipigia Ben simu, hakuna zingine ananiita, anaitika tu mom. Kwa hivyo tuko hapa pamoja, kuomboleza pamoja. Mungu awafariji sana na awape nguvu mkiendelea. Asante. Thank you. Wale ambao ni marafiki walisoma na Bernard Mukapo, mmoja akuja atoe statement. Wapenzi wa Bwana katika jina la Yesu, hamjambo. Hata kama tuko kwa msiba tupungiane mkono hewani, hamjambo. Asante sana, tumekuja kwa kufariji Ben. We are a team. Tuko na classmates wa Ben in Gorera High School. Naomba tuinue mkono. Asante sana. My brother here is his name is Oloibon. Ametoka all the way Masai. Salimiana tafadhali. There's a special one. Asante. Ben, tunasema pole. Kuna wale ambao tumekuja nao. This is my friend anaitwa Richard. Inua mkono tafadhali. The other side is my mother. Naomba inue mkono. Asante sana. Ben is more than a friend to us. Especially to me, is someone tumekuwa pamoja kwa muda mrefu, all the way from high school to campus, all the way. Mama amekuwa kama mama yangu. So much as we are grieving, I'm grieving as well, because wakati tulikuwa pale shuleni, alikuwa anatulisha kama watoto wake wawili. So this is a serious loss, na tunasema pole zetu sana. Hatutaki kuongea mengi. Mungu awafariji, ndio mwenye faraja ya kipekee. Asante. Tunaomba. Baba Mungu, asante kwa nafasi hii. Najua kwamba tulipokuja mahali hapa tumepepa tu faraja kwa ajili ya mioyo hizi, na hata kwa ajili ya familia, kwa ajili ya marafiki, majirani wote, Bwana, pamoja na kanisa.
fariji kila mmoja, waje wewe ni Mungu wetu. Asante Mwokozi, unaahidi kwamba utatupanguza machozi na hata kwamba kifo hatakuwa tena, kwaje wewe ni Mungu wetu. Asante kwa kila mmoja, asante hata kwa ajili Bwana ya safari zetu na parudi kwetu, tunajiweka mbele zako. Tunaomba haya machache katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Asanteni sana, mnaweza kaa. Kwaya waweke wimbo kwaya. Kindly.
Okay. Lera rao nyetura toleka na ino mokong. Nimejaribu sana kuchanganya namna hiyo, at least sisi wote tupatikane huko juu. Si iko namna hiyo? Erebu yako serebu vi. Mbaya mwana sana. Sasa wewe mahali popote ulipo, if you are a media house, ikongo kuranguchi. Kama wewe ni mwanahabari from any media house, okocha kocha. Kwa sababu one of the family member in this family huwa tunafanya na yeye kazi pale Getembe Television Network ekionga kiamwa muguski 102.7. Karengo kwano igo Haroni Ototo Nyaingiri kango igetega ogocha bune galia nketa bwate ebekira mabuta iga torwa bwango lirimo kurara mangana ma ya century yo gwikira no kera kare twa 2:04 mugocha mwakuminga nkaimoro umero muntu uno uyu family de moroja abantu basomete na ndo ndwensi ubigete birore gaiga manya no muntu amasomo sana kwa sababu ngwa somete amasomo akaramenta ukamentwe birore lakini buna njaiga njetingi ketiao. So kama wewe ni mtu wa Getembe team kujeni hapa hata kama ni driver unakuja hapa kwa sababu lazima watu wajue leo. Mtu mwenye peke yake anawacha hapa kwa kamera anaitwa Lucas Mugaka oyo koleto mubure ro Getembe era tenga na achire. So tukiwa hapa I will welcome by the way kuja Matilda kuja oyo karago cho mwana oyoroche oisane getenobo kimobo nero gotaretera morning breakfast abantu basomete buyego amatanga na babange getego sasa ninguko bake bicha thank you we tukaraka kidogo. Walio hapa mbele ni wanahabari, ni watu ambao wamesomea media, wamesimama hapa kutoka Getembe Television Network. Yule ambaye amefanya wamefika hapa siku ya leo anaitwa Haroni Ototo Nyaingiri. Okobaretera isko ya bisi, obaretera mangana maya senchira yobo ikiranu 2:04 cyabo tuko nero iregaiga aimo kyoka boko igoro. Ntoto bwata machiko bana basikali kiraigo. Abande bon speakers mo maeti ndeto cha kiraiga elieta lyoka. Chengoro kujobo sindi kurwosongo chiduka ria. Thank you. Karota getobe save oike buya pira accident ogocha gwata tebi twakwa ogwikeria bantu byego ikotingo market thank you tukuja hapa we tulia kidogo. Nchengoro kwa Matilda Obaigwa ngokoresho ya emambia kurwa saa 12 wikachinsa inyecha mambia Getembe Television. Njasa mareta ngoro ku Juliet Kwamboka nchengo baretera mangana maye ime Getembe FM. Brian Nyakundi reporter ya bobasi na bomachoge. Amos Yobogi videographer na otokubwatera na barabo. Be mono bono oyo no muntu muya gana boli ero chire nyasaye nawe kwa naye onyagwe karakali otokase tole tutakupanga. Asante. Kwa sababu ya hiyo nataka kwa niaba ya kampuni nipatie the editor in chief ambaye ni Elki Abuga will make a statement. Mbiamano Palimons wacha matanga Beatrice asama ritangoro ku Elki Abuga editor in chief asa Getembe TV na Getembe Radio FM. Pola se family Haroni Ototo twakora matukano mange neregasi twarenge nere university twakore miakene akaende rutie ngao na njengaende rutie ngao na ndabonto menanire injomone noy. On behalf of management ya Getembe Television Network pora se family ekenyoro gionsi na baimwanyo wa mogo chakaiga. Asante. Thank you. Huyu ndio editor in chief inchengo kwana nkoro ku Josephat Sungura gose kaka Sungura amute production manager Getembe TV na ole kindaga kaiga omutu orobo ngombi ya buri na kitu ikirege sto ikire igonte te kotabanga nyapara ibere etenene gaiga kerego tera kwa niaba ya mwensi moikaga iga telibonsi nda ikiamagani abo lakini asa ori oturaire tuikira abuna motegerete buyaigo tiga ekwayetere ingena ne pastor ali togenda ase kanisa ake biri bitigarete tutakuja baada ya mutasi okuwa mulefu mwabe buya nyasa barenda gwesi moikaranste ingo chande tukwana munene nyasa uyu nyapara ibere iga thank you wana bana bakora ekanisa you take over thank you.
Toko iguru n'umukungu amatuka ya namake naendere nigakire n'emechano nigo matwensi ntokwe kolenderi ngana likongokya ogosemera inkoleo omoteko nakiwe noseboke nainde bari bararire baremera Kristo nonya tokorera bono yesekera arache totinyigwa maringa togoke na gutuma na gucenga n'abaminto bari bararete babokiwe me ya Kristo. Amina. Amen. Asante sana. Tunashukuru sana Nyapara Ibere PH kwa sababu ya huo wimbo. Mungu awabariki sana na watende mema. Ningependa kumshukuru Mungu kwa sababu ya ibada ambayo tumekuwa nayo. Na ningependa pia kushukuru ndugu yangu kaka Sungura ambaye ametuongoza kutoka asubuhi, amefanya kazi mzuri.
Sherehe ni kubwa, watu ni wengi, lakini umejaribu sana. Isingekuwa wewe hatungefika mahali ambapo tumefika kwa muda kama huu, na tunashukuru sana. Ningependa tuingie kwa kipindi cha kanisa, kisha baadaye tunaenda kwa vipindi zingine ambazo zinafuata baadaye. Kuna mambo mengi ambayo tunafanya. Tungependa kuingia kwa ibada ya kanisa ambao inachukua kama 1 hour, kisha baadaye tutaenda kwa other programs. Ningependa kuomba msamaha kwa zile choirs ambazo bado hawajapata nafasi ya kuimba, kama Moseni PHA walikuwa hapa. Even the hosting choir AICMS bado hawajaimba, nitawapatia nafasi baadaye, wataimba wakati ambapo tunaendelea na sherehe hii. Kuna kwaya zingine kama mtoto mwimbaji ambaye alikuwa ameandikisha, kuna Pastor Tanasi, kuna Geke Choir, Mesogachi, Ensoko Joint, na kwaya zingine ambazo pengine hatukupata fursa ya kuwapatia nafasi. Kuna wale ambao walikuwa wameandikisha nyimbo lakini hatukuwapatia nafasi. Naomba kwa sababu ya muda na mambo ni mengi, niweze kuleta kanisa, wale wasee wa kanisa ambao wanatusaidia kuleta mwili kutoka pale. Naomba mchunge na wale kina mama. Tunaleta mwili hapa ili tuweze kuanza ibada rasmi. Na shukuru sana. Kwa hivyo wale wasee wa kanisa ningependa muende pale moja kwa moja, tuanze ibada rasmi. Ningependa kushukuru kwa sababu ya wale wote ambao wamefika hapa. Kuna viongozi wetu ambao wamefika. Nimeona chief, nimeona chief wangu bado wako hapa, tutawapatia nafasi baadaye. Nimeona makasisi, nimeona maaskofu, nimeona wachungaji wengi, watapatiwa fursa baadaye ya kusalimiana. Tafadhali naomba ile pit ya kuleta mwili kutoka pale iwekwe ndio tuweze kwenda kwa kanisa, na tungependa kutumia muda mfupi sana kwa wakati huu ili tuweze kuingia kwa ibada. Na viongozi wa makanisa ambao mmekuja, Mungu awabariki sana na karibuni sana. Asante sana. Amen. Basa babu utakuja hapa. Ndio. Tunataka kuanza, tumeanza hivyo katika hii sherehe ya mwenda zake mama yetu Beatrice. Kanisa ambaye ni wa region yetu ya Hucha, na pia wazee wa kanisa, kwa sababu mama Beatrice alikuwa kiongozi katika kanisa letu. Sasa wanaenda kumchukua kutoka pale wamlete hapa ili tukaweze kuanza ibada ya kanisa rasmi. Wazee wote wa kanisa wacha waende huko kwa maridadi kabisa, watakuja pole pole wakitangulia kwa maridadi kabisa ili wakaweze kufika hapa harusi ya mama inapoendelea. Akina mama wenzake mwenda zake ndio hao wanaendelea kujipanga vizuri. Wazee watachukua mwili kwa sababu saa hii kina mama hawataweza. Sasa wazee watawasaidia wabebe hiyo ema na pia vyote ambavyo viko pale ili wakaweze kuleta hapa, tukaweze kuendelea na sherehe yetu kwa siku ya leo. So katika hiyo piti na maridadi kabisa, ni harusi ya mwisho katika ulimwengu huu ya mama Beatrice Kwamboka Ogoncho. Maridadi kabisa. Mama alikuwa anacheka kila wakati, alikuwa anatabasamu kila wakati. Sasa hiyo ni harusi yake. Kumbuka kwamba anakuangalia hata ukiwa na chuki wakati huu, anakuangalia vile anacheka pale. Hiyo ndio ilikuwa desturi yake. Maridadi kabisa. Hizo ni picha zake. Hao ni akina mama katika DCC yetu ya Hucha. Kwa maridadi kabisa wanatembea pole pole kwa harusi hii ya mwisho mama yetu. Na wewe ukifurahia usimama pote pale ulipo, kaweze kudansi pole pole. Yes, maridadi kabisa. Hao ni wamama ambao wamepaki ikiwa mama yetu amewatangulia.
Ndio. Maridadi kabisa. Ukiwa ndani ya Yesu ni raha. Ukiwa ndani ya Yesu ni raha kabisa. Angalia pile wanakutuja pole pole. Angalia pile wanatembea pole pole. Aha. Bado wanatangulia wakiwa na mishumaa ikiwa inawaka, meaning that hii mwanga utaendelea kuwaka katika roho zetu. Hata kama kukiwa nini, bado tunaendelea kumkumbuka mama yetu. Ukiwa umekufa, ukiwa ndani ya Yesu ni raha kabisa. Raha kabisa. Wanatembea sheshi kubwa nikimsindikiza mama yetu. Aha, maridadi kabisa. Wanatembea kama majeshi, hata wakibeba hawasikii uzito. Hawahisi uzito wowote kwa sababu wako ndani ya Yesu. Hata awe mzito namna gani, damu ya Yesu inawafunika. Maridadi kabisa. Hizi ni picha za mama yetu, wanaleta pole pole. Sherehe ya mama yetu pole pole kabisa, pole pole kabisa, kwa maridadi kabisa, wakibeba maua, wanatembea pole pole. Alikuwa mama wa maana sana akiwa ulimwenguni. Endelea kusherekea harusi yake ya mwisho. Wanamachi pole pole, wanadansi pole pole, wakisema lazima washike mama yao vizuri, lazima wazike mama yao vizuri, mwenzao pale vizuri kabisa. Yes, huyo ni Beatrice. Hivyo tuna mama ya mwisho. Wanamsindikiza pole pole, wanaendelea kupamba nyumba yake vile ilikuwa pale. Hivyo sasa tunaendelea vizuri. Hata mbinguni huko ni raha ukiwa umekufa ndani ya Yesu. Angalia sasa, anaitwa Beatrice Kwamboka Ogoncho. Ukipiga picha katika hicho kitambaa, inasema kwamba mama alikuwa mshirika wa kanisa la AIC, na tunaendelea kufanya sherehe yake ya mwisho huku ulimwenguni. Maridadi kabisa, wazee na wachungaji wako pale. Wanaweka kitambaa hicho cha mama yetu katika ushirika wa kina mama katika kanisa la AIC. Hicho kitambaa kinamaanisha kwamba alikuwa katika ushirika. Sasa hicho kitambaa atazikwa nacho kwa sababu sasa ni chake, kumaanisha kwamba ametuacha hawa wengine na ameenda kukaa mahali pazuri. Hata kama akiwa pale na sisi tukiwa hapa ulimwenguni, bado tuko kitu kimoja. Vile maandiko inasema, hata ukiwa hai ama umekufa, sisi sote ni wa Mungu. Maridadi kabisa, maridadi kabisa. Amen.
Naomba kwa sababu ya masaa mwenye kuna Biblia akaweze kuchukua, itakuwa vizuri kabisa. Hiyo ni baada imeanza hivyo ya kanisa. Mwenye kuna Biblia kwa nyuma, peleka pale. Hiyo ni baada inaendelea hivyo. Inaanza hivyo kwa njia maridadi kabisa. Hao ni akina mama wenzake Beatrice, wala ambao wamepakia ulimwengu kwa wakati huu. Wanaendelea kufanya harusi yake ikaweze kuonekana ya maridadi kabisa katika jina la Yesu. Tunaendelea vizuri. Ndio hiyo. One DJ. Yes. Huyu ni Mama Beatrice. Ni section ya mwisho sasa. Tunataka kumpatia bai ya mwisho. Ikiwezekana, wanafamilia kuja. Patia mama kwa heri. Wanafamilia ingia. Wanafamilia karibu tuingie hapa. Patie mama kwa heri. Wachungaji waombe. Mufarijike. Mutiwe moyo. Mjue kwamba mama hajakufa. Bala amelala, amepumzika, ametulia. Ameacha shida zote na matatizo na magonjwa yote. Yeye anaacha, Biblia inasema wacha kuangalia yeye. Yeye ametulia, yeye amepumzika, wacha kujisumbua kwa ajili ya mama. Mama yeye ametulia na anasema nisindikize pole pole. Nisindikize kwa amani, nisindikize kwa furaha. Tujoin. Tunaenda kuangalia wale ambao wanao present mistari ambayo inatia moyo na kudhibitisha kwamba mama alifanya kazi. Wale wa mama, karibuni. Familia inajiunga pamoja na kanisa pamoja na wachungaji, tukianza hivyo ibada hii kwa njia nzuri kabisa. Lia kabisa. Lia machozi ya kupatia mama pole na kweli. Mama ni mshindi. Mama amelinda imani. Mnapolia juu ya kwamba unatumaini watoto wa mama. Unatumaini mzee. Unatumaini wachukuu. Watu wote kuna tumaini. Mama amelinda imani. Ameshinda. Biblia inasema hakuna huko kifo tena. Hakuna magonjwa. Hakuna maafa. Bwana atampumzisha. Tusikie sasa. Ebu kunige gotewa igase Timotheo ya kabere inye ochakira mustari gatano na limo baka oyo gatano na gatatu nige gotewa iga naki inje bono na ikire ko umorwa buna oko rwewa wekenyugwa na engaki yane yogo kwa yaikire na rwanire esegi eyere engia na korire orogendo na rendiro kwegena nyuma ase aya
nagacheirwe egutwa yoboronge ayo monene ogambi buoboronge onge aseri tukoliria gosetari inchebueka orae korende n'abantu bonsi abachete okorokiwa kwaye. Yes, n'abantu bose. Familia inapomboleza, inapolia kupatia mama kwa heri, kila mtu angekuwa naomba anasema Bwana pumzisha mama vizuri, acha amani kwa familia, acha amani kwa watoto na mzee. Wanapoendelea tuendelee kuomba Bwana asiti kuatia moyo. Tusikie tena mstari ambao unaotutia moyo kwa ajili ya mama. Bwana Yesu asifiwe. Amangana yo mutuko rwa sebu kuyaba Tesaloniki yeri tanganinye. Ogosoma 13 na 14. Nigo goteba iga. Korenda titokage tinga timo manya mangana igoro yabu bararire. Buna mora banto batari no gosemeya. Inaki anya tu amanyire nga Yesu niga kwete naenda kaboka na baigwo na bubara alire asagi Yesu Nyasaye na barete amonere. Amen. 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 Wachungaji chukua ushukani. Amen. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya kipindi hiki. Tungependa kuweza kuomba kwamba Mungu wa mbinguni aweze kututia nguvu tunapoenda kuketi, na alika Bishop Onduso aweze kuomba ili tuweze kutoka hapa. Amen. Nale usabe familia mwana aba ichinguru ili tunyale usawamo. Naomba tafadhali Mungu awasaidie tuweze kuomba pamoja. Tafadhali. Tafadhali nale usaba tuigene tusabeamo. Poleni sana, naomba Mungu awape nguvu wakati wa majonzi na Mungu awasaidie. Asante sana. Mungu awasaidie. Tigo mwana aba konye aba Tabe. Baba yetu Mungu muumba wa mbingu na dunia, jina lako ni Alfa na Omega. Mungu ambaye ni mwanzo na mwisho wa kila jambo. Uliyeanza maisha ya Beatrice hapa duniani na imefika wakati wa kutamatisha maisha yake hapa duniani. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naomba wakamate watoto hawa na ukawatie nguvu wanapo mwaga majozi yao. Naomba ukawapanguze majozi yao. Naomba Bwana faraja yako na amani yako inayopita ufahamu wa wanadamu itashuka juu yao katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa sababu ya ibada hii ya mwisho ya kuweza kumwaga waliokuwa wanampenda mama yao na mke wa mzee mchungaji na dada ya ndugu hawa na dada ambao wamekuja hapa. Naomba rehema zako zikashuke mahali hapa. Sasa hivi Bwana, tunaomba Roho Mtakatifu akachukue sehemu yake ya kuleta faraja kwa boma hili katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tunakushukuru, tunakuinua kwa sababu ya ibada hii. Biamono Nyasaye sengenjaye no muyole obakwe no ena kerolingana liao liweta ligalingana liao liletwa twere Nyasaye. Nasabe ira abana abo basesenie senio mubasta seseni abamu abanyagosira bagitere norogito rwao rwobore Munyasaye tuachikiro mu ikabu obwoba unyare korwa asilietalia Yesu. Biamono Nyasaye sengicho byabwao asilietalia Yesu tuasabire na kuegena. Amen. Bwana wabariki. Asante sana. Asante sana. Asante. Asante sana. God bless you. Amen. Bwana wabariki. Bwana wabariki. Amani ya Bwana iwe nanyi. Walete amani ya Bwana iwe pamoja nanyi. Leta familia Bwana, ikae. amani ya Bwana iwe nanyi. Amen. Amen. Asante sana. Familia. Sasa tutaweza kurudi pole pole, tuende tuketi. Kulia ni sawasawa, wacha walie kwa sababu ni sherehe yao ya mwisho na mama.
wacha warudi kule wapumzike, alafu ibada ikaweze kuendelea. Mama amepumzika salama, na kuna siku inayokuja wakati zote tutafurahia pamoja. Wacha warudi waketi, kwa sababu kama wana familia, kama watoto wake, ni lazima watoe machozi, maana mama amekuwa wa msaada katika familia hiyo, na amekuwa pamoja na wao, amekuwa akiwalisa, amekuwa akiwanywesha, amekuwa akiwafisha nguo. Kwa hivyo lazima wamkumbuke mama huyu, na kulia sasa ni salama tu. Asante. Na kama kanisa tunaweza kuondoka polepole ili waweke mziki waondoke, ili tuingie katika mambo mengine. Sasa waweke mziki waingie, warudi waketi, ili tuingie katika ibada ya siku ya leo. Asante sana, tukiondoka kwa haraka kwa sababu ya muda. Asante, Mungu awabariki sana. Amen. Asante sana. Sana. Tunashukuru sana kwa sababu ya kipindi hicho. Tungependa kusikia neno lake Mwenyezi Mungu kwa wakati huu kwa njia ufupi na kuombea familia. Kuna ID hapa ya Lamek Ombaso, ikiwa ni yako, ukuje hapa uweze kujukua. Mama Beatrice amekuwa ni muumini wa kanisa letu AIC MS Local Church, na amekuwa hapo kwa muda akiwa anamtumikia Mungu kwa uaminifu. Amekuwa mama ambaye ni mweka hazina wa kanisa. Amekuwa kiongozi wa kina mama kwa DCC ya Gocha, na amekuwa vice chair ready coalition ya Gocha. Kwa hivyo tunapofanya ibada kama hii, tunakumbuka kwamba ni mama ambaye ameweza kuwa mwaminifu kabisa kwa kazi yake Mwenyezi Mungu, na tunapotazama tunaona Mkristo ambaye amefanya ile kazi. Hatutakuwa na tashwishi kuandika kwamba amepigana vita na amemaliza mwendo. Kwa sababu ya muda, ningependa kumleta regional chairman aweze kuleta mnenaji wa siku ya leo, ili tuweze kuombea familia na kwenda kwa wale wengine ambao wamepaki, na kwa njia ufupi. Karibuni sana. Mosomba wancho bius mosomba unyasaye abana bao bonsi igotorega igase ng'enche ino naenda bontagete ko batebia ng'a twakwanira monainwe korwa omonge nachiete goikarero iga abontagete goteba ng'a mosomba rema naende Nyasaye tigatene namo naye. Abasomba ba Nyasaye bari migega bonsi, wachungaji wote mlioko pamoja nasi hapa, naomba tu mkasimame, mkuje hapa mbele, mchukuliwe picha na kisha baadaye mrudi mkae. Wachungaji wote, mabiso wote, kuja hapa mbele.
Wachungaji wote wamefika hapa ni kwa minajili ya familia yako. Mchungaji Bius na wamesimama hapa. Hawataongea, tawapa nafasi tu ya kusalimia familia na tajitambua tu majina haraka haraka. Tambua tu majina haraka haraka. Moses Nyabuto oyo sirire na kalera kurusamete njeno muri kurwa ligo SDA piema. Pastor Babu AIC. Pastor Paul PAG. Pastor Lydia BAG. Pastor Wilson Makendo Nyaparabire PAG CD Director wa Nyambunua. Pastor Alice Kefa PAG oyo sirama komoke mswati umwabatata. Pastor Evans Onduso, the Bible Way Ministries, Gucha. Reverend Chunusira Makoro, AIC. Pastor Evans Yomenya, Nsoko PG Rungu District. Stephen Anyona Siako kutoka PG Church. Bwana asifiwe. Pastor Bita Rosana, Gospel Revival Center, Mugonga. Senior Reverend Paul Mayeka, Ogembo District Treasurer, Oyonyo Gusira Nekolera yana. Pastor Mungei Elicha, AIC. Pastor Makuoro Peter, AIC Itibo Eramani. Pastor John Kemani kutoka Narok PAG Toto Mbarikiwe. Pastor Trufena Kennedy AIC South Mugirango. Pastor Eunice AIC. Catechist Lawrence Nyagaka Monda Ototo kutoka Nyamache. William Ondigi Senior Reverend Rigena District. Pastor Mudurumi Alicha AIC. Reverend Bernard Gekonde Ugwankwa Nyacheki District. Kwa hivyo mbarikiwe. Pastor Enoch Manyange Choti, Station Pastor MSIC Church. Pastor Wilfred Magua, Nyambunua AIC. Pastor Fred Ugachimshail, Church of God of Promise, Omogenda South Mugrango. Pastor Joseph Mbaka, Overseer SDA Churches, MS District. I'm Pastor Gladys Bosburi, Kibagendi, Chaplain Tanda Girls. Huyo sirete na is my auntie, nasema pore, Mungu awafariji. Senior Reverend Henderson Undari, Sameta PAG, Ekolera Gojanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Reverend Thomas Manyona Umwebu kutoka huko Bobasi dige na PAG. Asante, mbarikiwe. Kwa majina najulikana kama Thomas Yombati, mzee wa kanisa Seventh Day Adventist. Oyogo kwana Apostle Mirage Nkanya Cheki Korandi kanisa kurukwe samba. Oyosira ni antiane. Asante sana. Odum Pastor Kefa kanisa ya PH. Pastor Savina Nyangiri kwa kanisa Nyacheki samba. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Pastor Jackson Otieno, South Mugirango. Pastor Ayaye Kefa Kurunyacheki District kanisa kurusimiti omwana bwo mu Pastor Toto tiganya sahe aremi omugakori otigara. Bwana asifiwe. Amalita Pastor Simeon Mogaka Kurunyamarambe Full Gospel Church of Kenya South Mugirango. Bwana Yesu asifiwe. Ni Pastor Pauline, lakini ninafanya kazi na shule ya Kiriri Girls High School as a matron. Mwenye ameaga ni dada mkwe wangu. Anafuata mzee wangu Reverend Andrew Toto Telit. Yeye ndiye anamfuata. Mungu awabariki sana na neema ya Mungu ikatosha watoto na wachukuu na in-law. God bless you.
Bwana asifiwe. Pastor Jared Mbaka, AIC. Nanjye sasa Marieta Wilson Ayenda mwaka no gesawa ekanisa mbitigwe Communion Church Mugonga. Ogonjo no musani one no mungino likwambuka na bana bae ko batenga mbare mereri mono Nyasaye ndeko ba bore mu weime mono bia mono. Ungayo Margaret Tendere PhD. Bwana asifiwe. Lende ndete koteba pole sana si family naende nasaba n'abanyagusira na eyamate yonsi n'abasani n'abayiri. Inche Marieta nkuru kwa Reverend Lamek Yongayo omobasia omachoge bura PhD district naende mobasta okenyoro PhD. Asante sana. Good. Bwana Yesu asifiwe. Nchen Joseph Pompitha Onyabera oyo sire tenanti yane ngorandia matongo kitutu chache PhD. Marehemu no mwana minto naende nje no mo bishop kurue Paris ya Nyacheki tayo sisi yake ya Busungu sigo tigansabe Nyasawe tu oyorumu ya nakwira ningambu ya mono egonde yego yakire nekinyimbo cy'obulisya hase kenyuleke na utangaza hase omwana oyo minto nekinga kinebiro abakoreri ba Nyasaye abarubereti na kumwarigani korangana munoborori bwaye buri ubaseseni endo tokonya ase kingaki nebiro byekere ko mutoria ekyara Nyasawe tu nigerekero ky'obukendo konya mokoyone kona nyabaigwa no konya bonsi abakira sitari yao no bone bwa konya omwana uri Bernard amono mwaye n'abana bamwabo igo twakira na konyora libageri una buru reri to kumanyete naende gwatulindire na gotokonya ende tosesenia abana aba ekiagera twaikire kingaki ky'emyaka y'obuherekero tugwenete kwa buri bagato seni monene nakurangiri na gotiga mona Nyasaye musombu oyo toiri baga tiangena ningambu yamona na ndumuseni no yamabere Yesu Kristo yoro mutolito. Basi mbia mono ndaite ko koriko organize abagambe weito ekogera ndochenga kwantu asiringana incho mugambe Giles o kuane ngana o tebya bagambe onye baroro batukwani togenda asiringana bia mono asiribaga na inchi tigantebe pole kwa familia yogonjo. Mungu atawasaidia. Vile nimeona masaa imeenda, sijui kuna assistant chief ama chief wametoka mbali wamekuja kutupatia pole. Reverend Mugambi onyo kwa Reverend saluting ngole ndo batenu Mugambi kwa lenge bia mono oyo no Mugambi olenge akagende kwenda kwa oyo akabeire abakansura bali abakoro olenge kurusa utumugirango lakini singicho nate bigu nimate mubwatama ko yonde kansura na nyabutorenga oyo ntu akara komo bo kansura litagane na kolete na mokwase verio liakabere ngama akora naye korwale kyawale south mugirango no tuarua tuata kuoya nyarokanere kurumale mu nyuma no wale se Italia nera tuata kuoya mbu ya mono pastor dakorora. Thank you mugisangi bia mono. Wapendwa marafiki wa Mama Petrus na Salima Mchamba. Bwana Yesu asifiwe. Chengoro kurati foyaro igondo Mugambi sameta. Oyo chire ko monyerera gaiga nero toreta akoro ku mwishimiwa Nyandege abwato mwana bo mwongi na nyagosira sing sawa
bantu basamite amundoche na bange murate nase muri mokoreiga mugo cha mwenzi. Thank you. Tiana inchendwe ngora yana ya bene oja safe family ya asiririwe no mongina. Mbale mikuru ase kitabu kia Matthew chapter 5 verse 4. Tianya saba we obale muchinga kiechiga mokorea. Moyo shibi wante bingangi nyoro omuremafu naro cha ko mapore kurwali. Na tebi nganko egumuriri bali no later. Mbuya mono se bali mwacha kurupore kwenda mwenda mwana Yesu. Thank you. Aba sienko egumuri baadaye se kere kanisa yako lakini ese njopa santa irana nande gocha oyo mito sabania ayecha na mbabwata matanga kere na ngocha ongeli bweyemo se che maliga arabu ontebia abamura baye gusingi 500 maetentu wanchire na barate no mugambi gali kibesa lakini atakanju kwanirega bayiwete request na nkorwe mesa na role ba msiembaraye aige sotole na mesa egetunuguru tuatelire bya sana skuru eliere mata ne bwate body secondary no ere mata akina nguja kwa request iga mogende motebi gaba nato konye amache ase skuru ye amache na arale mirimo ina ngege nto kesarigete na mota na ndingi wete mubegete budget ya 2 million bono timaiti moja guchirente keri mbura ya tule guse mwengu chirenta mubarose libono iga ekere babugate emechando ekiagera ongwa kirukira mami na abana baisike bakagwanda roje bachegiwe abangina baguchikonyoru gocha umusaja ngo tebana nga ikwagena esengenjo maje takole tiki bono ba MC no mura moirere gabana momotebi nere mechando mbwate mumbekere amache achake ko kolegas na gokire na Getembe TV no era moende na imu mubekere liriari gereti momote ine mesa mechanero ya mache biamono njenguru korenge no muchibo bochi bora. Asante sana. Reverend Ken kuja mbele. Mwadimini wetu Reverend Makworo kuja mbele. Tuamini na tuombe. Baba mtakatifu Mwenyezi Mungu, asante kwa ajili ya mwana wako Yesu Kristo ambaye alikuja kwa ajili ya kuokoa mwanadamu aliyekuwa mwenye dhambi. Na Bwana, tumeweza kuwa katika hali hiyo. Bwana Mungu, neno lako ndilo kuja kwetu likuje kama umeme. Bwana, liweze kutugeuza, litubadilisha katika nia zetu, ili Bwana tuweze kuona kwamba mtumishi wako anavyokuwa Bwana akiongea, anaongea kama chombo, na Bwana tuweze kuchukua lile ambalo limetoka kwako. Kwa kuwa naomba katika jina la Yesu aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen. Asante sana adimini wetu. Beatrice. Na Belile nera nimekaa na yeye kwa muda nikiwa katika kanisa letu la Emesa, na amekuwa wa msaada katika kanisa, maana amefanya kazi, atalipwa na Mungu, na ndio sababu heshima kubwa ya kanisa tunataka kumwaga kwa heshima kubwa. Maandiko matakatifu yatoka katika kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango wa 4 mstari wa 19 patasoma hadi 29. Sitanena mengi kwa sababu mama kazi ambayo amefanya haitasahaulika. Karibu maandiko. Omukunguri akamotebia omonene narurenga nomubaniore chisokolo cheto nigo chiari go sasima ase getunu eke na ino nigo mogotebanga Yerusalemu nao ase atugwenete gosasimira. Yesu akamotebia ayo mukungu inyegene ensaneche
mota musasime tata asege tunweke nonya nase Yerusalemu iniko mo gusasima ekimotamayeti nduniko to gusasima ekitomayete ekiagera gutoreka niko gukorwa ase abayahudi kurendensa neche nabono nere ekira basasimi bekene barasasime tata asomoikane kene ekiara tata nigo akurigia abantu bunabwo bamusasime Nyasaye n'umuika nabo bakumusasima nibagwanete kumusasima asomoika nekene mukungu uri akamotebya na amanyire ngo cyari masihi oyo kwa Kristo karachere na atorokie onsi Yesu akamotebya inche oyo ngukwana naye nere erikima boroki kubaye bagacha bagakumye kera rengo kwana n'umukungu korendo ndeta muboretie inki okorigia koseta muboreti naki okwanere nabo mukungoria agatiga enyongo yaye omukungoria agatiga enyongo yaye akagenda omochie agatebya abantu inchwe morro monto ntebirie amanganonsi aya nakorire ine oyutari ere Kristo. Yeah. The woman is on her daily business and here meets with a person she doesn't know. The Bible says the woman was a Samaritan and Jesus was a Jew. Mwanamke anasangaa maana anakutana na mtu akiwa katika shughuli zake za kila siku, anaenda kuteka maji, lakini akiwa katika hali ya kuteka maji anakutana na mtu ambaye anamuomba maji na hawana uhusiano wote. They don't share anything in common. Wajiu pamoja na Wasamaria hawachawahi kutangamana. Na kwa hivyo alipokuwa anamjua Yesu kuwa ni mchiu na hawawezi kutangamana na hawawezi kutumika pamoja, kutumia vitu pamoja, akamwambia, ai, si wewe ni Myahudi na mimi ni Msamaria, inawezekanaje tushiriki pamoja? Yesu akamwambia, lakini kweli ungejua ni nani unayeongea na yeye na nani amekuomba maji anywe, ungekubali kumpa maji. Akamwambia, mimi niko na maji ya uhai, ukinywa you cannot thirst again. Akamwambia, hautakuwa na kiu tena. Hai, mwanamke akamwambia, wewe unasema nini? Unasema una maji mengine mazuri kuliko haya tulichimbiwa na babu zetu. Yakobo akachimba na hata yeye akayanywa haya maji, na unasema kwamba wewe ni mkubwa kuliko yeye? Hapana, hausemi vizuri kweli. Akamwambia, ungejua ningekupa maji, na ukinywa you cannot come to this water again to fetch it. Akamwambia, hautakuja kuchota maji tena. Ai, mwanamke akamwambia, kweli unasema? Si unipatie hayo maji ninywe. Alipomwambia nipatie maji ninywe, Yesu akamwambia, kuna jambo moja ambalo nataka nikukumbushe, maana wewe una mume, na kama nikikupatia maji unywe, wewe hautakuwa na kiu, lakini mume wako atakuwa na kiu. Na you'll be coming kufetch maji kutoka hapa kwa kisima tena. Lazima utakuwa mtoni ili umpelekee mume maji naye hanywe. Akamwambia, ni vizuri aende umuite ili akija niwapee nyote maji ya uzima. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka kuongea kwamba njooni muone. Njooni come and see a man.
Njooni muone mwanamume ambaye anayejua mambo yangu yote. Mwanamke alipoambiwa enda umuite mwanamume wako ili aje nikaweze kuwapea maji ya uzima, akasema, Yesu, unasema namna gani? Mimi sina mume. Mimi sina mume. Hata yule, mimi sina mume, niko peke yangu. Yesu akamwambia, umesema vizuri. Vile umesema mambo ya ukweli, kwa sababu hata yule uko naye ni obokora bwika. Uchancha muri nehere. Akamotebinga huyu, hapana. Umesema vizuri, hauna mume. Na Yesu akamkumbuza, sio huyo tu, nasema ninakumbuka una wengine 5 nyuma yako. Mwanamke akashindwa. Huyu mtu sijawahi kuketi na yeye nimueleze historia yangu. Hajui kuhusu mambo yangu mimi. Imewezekanaje ajue mambo yangu na ayatoe hatarani? Pole. Mnisamee kidogo. Hii inatakiwa kusimwa. Hii inasumbua. Hii inaweza kukuaibisha mbele ya watu namna gani? Yesu akamwambia, una wanaume 5, hata huyo naye kana yeye ni kibaraka, sio mume wako, hauna mume. Mwanamke akasangaa, na ndio sababu walipoangalia akasema, la, sitaenda kumuita sasa maana sina mume. Lakini kuna wanaume wengi na watu wengine ambao nimetembea pamoja na wao na hawajajua mambo yangu yote haya. Wacha nimuite mume mwingine kwa mwingine, niwaalike, njooni muone. Bwana Yesu asifiwe. Mwanaume huyu lakini ni nani? Ni Yesu. Biblia inasema ni mwana wa Mungu. Yeye ni mwanzo na mwisho. Biblia inasema alikuwepo hapo na atazidi kuwepo miaka yote. Na huyu ndiye mwanamke alipokutana pamoja na yeye akasema, kweli nimekutana na mwanaume. Wachana na wale 5 nilikuwa pamoja na wao. Wale 5 hawana kitu. Wanaleta sukari inaisha jioni. Wanaleta chumvi inaisha kesho. Yesu mwana wa Mungu ambaye anayenitambua vizuri akasema, huyu ndiye mwanamume ambaye nimempata na sitaki kumpokea peke yangu. Bwana Yesu asifiwe. Akasema, wacha nikimbie. Hakukumbuka hata alikuwa na mtungi. Alikuwa na mtungi wa kuteka maji. Na kwa sababu alikuwa na mtungi, hakukumbuka kwamba anastahili kubeba maji. Maana ameahidiwa, kuna ahadi alikuwa amepewa. Unakumbuka ni ahadi gani? Utakunywa maji yaliyo hai. Akaambiwa, ukiyanywa hayo maji, you cannot thirst again. Hautakuwa na kiu tena, wapendwa. Kwa Yesu hakuna kiu. Kwa Yesu kuna kila kitu. Maana Biblia inatuambia yeye na Mungu ni mmoja. Yohana 10:30 ukisoma inasema namna gani? Yohana 10:30 inasema namna gani? I and my Father, we are one. Huyu ndiye mwanamume ambaye nimewaletea leo kuambia ya kwamba, wapendwa, njooni mkamuone huyu mwanamume, maana ametambua mambo yangu yote, ananichua umusacha buri. Basacha mbali dokwenda twatwara, basacha tubwata abange banyanabi bo kumya bande bakulikanga, they know to set, wanajua mambo yote. Hata anakuambia magonjwa yote yeye anajua kuyatibu, lakini hakuna hata mmoja amewahi kusuia ugonjwa usikuue. Hakuna. Wamejaribu, wameshindwa. Nataka niwaambie kuna mwanamume ambaye akipita yeye analeta uponyaji. Haleluya. Biblia inasema Yesu alipoingia Naini, akakuta kuna mfu ulikuwa umebebwa. Na mfu ulikuwa unabebwa kuelekea masikoni. Yesu alipofika akakuta watu wanalia, wanajisumbua. Bagotebagaki. Obe umwana huyo.
Akinerabuye kangina asemeret and he has died. Wakalia, watu wanalia, lakini Yesu alipoingia pale, Biblia inasema akamwambia mama, usilie. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anatuliza kilio. Ndio sababu nawaambia huyu ndiye mwanaume. Nawaambia njooni mumuone, maana ana uwezo wa kuleta wokovu katika maisha yako. Alibadilisha maisha ya yule mama. Njooni nanyi mkaweze kupata wokovu, maana ndani yake kuna uzima. Yesu Mwana wa Mungu anajua siri zetu. Yesu Mwana wa Mungu anajua mahitaji yetu. Yesu Mwana wa Mungu anakujua. Toko mungaina. Ya, toko mungaina ya. Oboke butuko. Ominyoke getirianda. Onchukane. Njirabonda abetinkomanya kwa sababu mimi ni mwanadamu. Ukimbie ukiwa uchi, usunguke usiku, mchana ubebe Biblia, uingie kanisani. Mimi kila nitafanya, nitachukua fursa nikuhubirie na urudi nyumbani. Lakini sitatambua kwamba ulikuwa unatembea usiku. Huyu mwanaume ambaye anaitwa Yesu atakuja kuweka kila kitu ambacho ulikuwa unakifanya hatarani. Ikiwa ulikuwa unatembea usiku uchi, atakuja kuleta mbele ya watu wote, sasa watasame. Nareko bayomoroge. Nareko amua kuratara ugesugo numugaso. Egere nagusirio buoba bwani. Ekiagera chinga kijiri Yesu agoja koleta tima eti gosenga kiora jokole. Ekiagera macho mengi yatakuwa yakikutazama. Ni mwanaume naye tutambua. Mwanamke akuficha. Alikuwa anamwambia, unajua Yesu, mimi sina mume. Ni kama alikuwa anammesea mate Yesu. Alikuwa anamuona kama ni mwanamume mzuri na saa nyingine anaweza kumsaidia na anaweza kumuokoa. Sio kumuokoa, kabla hajafikia hapo. Alikuwa anafikiri anaweza kumpa hata sukari. Akasema huyu nimekutana naye, saa nyingine anaweza kuniachia 1,000. Yaani katika kuangalia kwake akamwambia, unaponiona mimi sina mume. Kwa nini hakusema niko na 5? Kwa sababu walikuwepo. Alikuwa anataka kumuongeza Yesu awe wa 6. Wacha hiyo yako bwana. Uongeze Yesu ya 6, na yeye ni Mwokozi na anakutambua. Uwezi kumdanganya. Ndio nawaambia, hauwezi kutudanganya sisi na umdanganye Yesu. Yeye ni Mwana wa Mungu, anajua siri zetu zote. Njooni muone huyu mwanaume ambaye atakayeleta mafanikio, ambaye atakayeleta wokovu, ambaye atakayeleta ushindi katika maisha yenu. Yesu okomoa libaga. Gokomoa Yesu libaga buo. Gokomoa Yesu libaga. Ebireche bikobora. Gokomoa Yesu libaga. Niga kugitomochi. Gokomoa Yesu libaga. Niga mafanikio akorekana sinkeria. Igateba ngaki. Nikikupatia haya maji, you will not thirst again. Hautakuwa na kiu tena. Kwa Yesu kuna ushindi, wapendwa. Ninawaalika kwamba njooni, maana yeye anatuhitaji zizi zote tukaingie kwake. Sisi tumefunikwa, hatuoni. Nsomera ngo kumanuka ntakite gukura neti kwamba mangana mangi, lakini ntagetumanye ngaki Bwana anazidi kutualika kwamba tuende kwake, kwa sababu kule kuna ushindi. Kumanuka 3:15 tomenye tasumu sunte ntorochi towe kaga kumanuka 3:15. Njooni muone mwanamume ambaye anajua mambo yangu yote, hata kabla sijamwambia yeye ananijua. Hebu isome yule ambaye amefikia Okumanuka 3 cyakera 15. Na manyire ogokora kwao. Manyanga Nyasaye ni gatumanyite. He knows us
anajua sisi tulivyo, anajua matendo yetu yote. Anasema inga toli omokendo na amanye tenga toli omokendo gose toli morero tumanyere iria sote neine. Mara Jumapili kanisani, Jumamosi huko kanisani, siku zingine katika ziara zako mpofu. Sikia bila Biblia inasema angambu ya this is the request. Onye kwaba omokendo kangombu yago kinonye kware kumanyekana ngaye n'umunya nabye gyata gose morero omanyekane ngaye no mu Kristo na mbeyemo ya omanyekanemo tigamangana yoko na kwebisa, yani tumanyire iri asore mara togo konyoraga ai igorondo tinko ira na nyuma. Yani ukiwa kanisani watu wanasikia raha, na ukiwa katika mambo mengine maofu basi na wao wanafurahia. Songa chini kidogo katika unastai kasema na inasema nabo ekiagara ore igatwa one senge njure igatwa tumanyire iri asoberete otali morero haujulikani kama wewe ni moto woso mokendo wala wewe ni baridi ningotwe bunamate. Mungu anasema atakutema kama mate korwa somo none kutoka kwa mdomo wake. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Unasubiri kutemwa? Wewe unasubiri utemwe kama mate? Ya kibono kukanyera pako cyo gutwerwa ansi na Nyasaye. Kwa nini usiamue kushikamana pamoja na Yesu ili atembee pamoja na wewe mpaka umalize kasi ulimwenguni? Songa chini kidogo, nataka ufikie 18. 17 ikasema yes na kinigo goteba ayebono igumnoro mwero lyangani inche no mondainde ogwekaga nche no mondainde netenengirie bwate bintu byogo kumya ntenengete tinde meiri kende nonto nanago kwana tinde meiri kende naye tumanye tinga nigoro muntu bwime chando aye tumanye tinga nigoro muntu bwime abanda banonkurwara bari ya barabanda bamunta arware kibesa mbwatega America ones India ngutuko kita kaibero muntu mbwate kino pitata obe Biblia igoteba ngare tumanye tinga no muntu ochandegete ya omuntu owenete kororerwa mabebe omuntu ganiri arorerwa mabebe omuntu mutaka na omouko na ndomuko na oregitirianda no muntu oregesuguno yani tuisaini kende. Maana jinsi unavyoonekana, ni nani amekufanya uonekane hivyo? Ni Mungu. Mpe heshima. Nani amekufanya uwe tajiri? Ni nani? Ni Mungu. Mpe heshima. Tumia mali yako kueneza injili. Tumia mali yako kutangaza Yesu. Wacha kujigamba kuingia katika vinywaji na kusema wewe ni hatari kwa usalama. Utagongwa machupa. Utaumizwa. Maana kwa Yesu ni salama. Amina. Ndio sababu anasema, mama akatangaza akisema njooni. Petrus alitangaza haya. Akatangaza kuita watu njooni muone mwanaume ambaye amenibadilisha. Yes. Tuko hapa kwa sababu hali mpokea Kristo akambadilisha. Na akawa na jukumu la kutangaza. Awaambie njooni mukaweze kuona huyu mwanaume maana ana uwezo. 18. Soma 18. 18 kasema 18 nasema hivi. Asayo. Sasa kwa sababu wewe ni kipofu, ningosemie. Wewe uko uchi. Mungu anasema ninataka kwenda kukupatia mawaida. Yes, Mungu anataka kutupatia mawaida sasa kwa sababu hatujui kitu. Owole kurwa sende taabu. Ununue kutoka kwa Mungu dhahabu yasibiwe asomorero ambaye imeoshwa kwa moto. Onyare koba omonda ili ukaweze kuwa tajiri. Nechianga chindabu na ukaweze kuvalizwa nguo nyeupe. Onyare kweboya na ukaweze kufaa. Elinde obosoku bwao. Elinde uchi wako. Woko bagetirianda. Usiwe uchi tena. Tibo baisa kororekana. Kwa sababu wewe uko uchi,
Na ikiwa unataka ufariswe vizuri, alika Yesu katika maisha yako. Amina. Ununue dhahabu iliyooshwa katika moto. Amina. Akufise nguo. Amen. Na hata kuendelea chini inasema kitu. Ogore eliogo Yeah. lia maiso. Ogore eliogo lia maiso. Okweyaka maiso. Okweyaka maiso. Hao onyare korora ili ukapate kuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Si wewe ni kibofu sasa? Zote si ni vibofu. Mwanamke alikuwa ameenda mtoni kuteka maji, anajigamba maji anayo ni maji ya babu zake na ni maji ambayo wamefurahia kunywa. Anakutana na mwanaume ambaye anamwambia, mimi niko na maji ya uzima wa milele. Amen. Kwa Yesu kuna uzima. Amina. Wapendwa, mpe Yesu nafasi. Mpe Yesu nafasi. Yeah. Wacha kukaa mahali utapotea. Wacha kukaa na mambo yako maovu. Wewe yu uchi. Wewe hauna chochote. Wewe sio tajiri. Aliye tajiri ni yule aliye ndani ya nani? Kristo Yesu. Hallelujah. Amen. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu. Asante Jehova. Umekuwa baba mwaminifu Wastahili. katika maisha ya mama huyu Beatrice. Thank you Lord. Umefanya kazi nzuri pamoja na yeye. Tumesimama katika sherehe yake na harusi ya mwisho. Yes. Tukishukuru kwa yale yote ambayo umefanya kupitia kwake. Asante Bwana. Mungu sasa anapopumzika, ni maombi yetu kwamba ulinde familia yake, uwasunguke na wingu lako teule hadi siku ile Mungu ya kiyama itakapowadia. Tukutane na Beatrice mahali salama. Asante kwa sababu Mungu wetu umesikia kilio chetu. Tumeomba tukiamini ya kwamba utakuwa pamoja nasi hadi mwisho wa sherehe. Baba, tutashukuru na hata tutaimidi jina lako. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Amen. Mubarikiwe sana. Asanteni sana. Barikiwa. Asante sana Kasisi Kennedy kwa sababu ya neno ambalo mmeweza kuleta. Mungu akubariki sana. Naomba kwamba bado ibada inaendelea, tuko na mambo mengi ambayo tunafanya. Yule msiku wa siku ya leo sio kama kwa wapi, kaka Sunguro uko around. Ukuje uko around Asante sana. Keremwa minyoka. Ay, my friend. Hebu kimbia kidogo tuone. Muko okay. Asante sana. Tumeshukuru sana kwa ibada. Inuna abantu abaya. Na ande na aba kerembe ya mono kero muntu buna kirete igo. Na inje na lenga ali esemete. Na inje no ri ngana ri anyora.
naratigankirake because iline mana nje na kanirete na nje na kirio nalichira swanane ninyi naongoja mchipange okotera nkura kwapo. Okay, peana wimbo wenu. Wimbo iko hapa? Okay. Ndugu yangu waweke wimbo. Nteto kora ntubwate bintanga bibere bitatu. No administration atujawaleta hapa. Na ntubwate bali bagutwara mangana mange buna sungura bakonga politicians onye baro inumo kirikiri. Ntuma etengo chamole, ntuma etentra sangiriro ngoli na ntuma etenga a family Trakwana, and lastly we have vote of thanks. Kurona anto irani gochia se asa pastors baito elinde batokore tumanya gotrimbuka. Na pia chikwaya nchile kwenye chia bangiru gaiga 2 ama 3 mtaweza kuimba. Kwa hivyo kwa sai kwaya. Mko sawa? Okay. Majigambo, ya nini mtu wa Mungu
abana aba na abarengereri sana narengereri imbaye 500 na imbaye ri bono umukura kira rindi hanyi bae narengereri iga inche nainte no mwibori no kindaga kega abana aba mubangana umondo rema egari no irari nataka kuwa sponsor mkuje kwa TV nini yes egere tumena na pastor ino moche TV na rugrunga Pastor Mary Kerubo mokore gepindi amonere motenge na hande motere igo egera abantu bara abatori kitayo erebuya gosere bobe bona aro mwangere kwa kachinko bitayo egia kabere ekere mugucha kugucha ninche igamba kataoni nko babekera mabuta 2000 igo nkonya gukwana igo inga bari leaders baino babekana motoka amenga kimogocha erebuya gosere bobe kwa sababu mmeimba vizuri sana sawa hata hamtaki kusmile ai thank you very much elino ni tangazo litalikwakaneru enakuwa na igo na nobo maene watakuja nyinyi mjipange mniona hapo siko vizuri egarego morochi ugo toka na ntumbi yatole now administration nege songo ikegusika rokitimanye tipa by the way administration ngakeko kweke gusi abagambi administration okay abarai taibo abarai no mu MC na administration okay administration omo chief assistant chief na bonsi pia mochigocha intagete akaigo ntete nkwe chideka ibere you introduce your administration kuruka butuma kwa ndegente kiao santi biabono nakuana oyo minto mu chief mwambi no twengenere gaiga lakini onyoru murwe irogenda no uyu muma tumwasana chief ino dagras nere ngoja twengomo nero tumwigasi kenyenya igo tuakuana tuakura egintu giukura nkonye amachali muinaria arosigu na rayoka thank you bona are ko mwe musio gaiga na bona are kurwe order ere na ne abana bana gakose bona mbe nakwanire gabwa gabu report ya nyali bali nabwate mpaka oliobo basi kwa igure now akayo nane kwatika likende principle ya MS na egisi kiwanda tuli no maybe no more teacher principle ya primary nyomurai kia no bato kiwanda murai kanga sugura na bara beta manya mbarai principle abungo chamara igo kororanga rende kwa niaba na bora nyore barangeliu igo tuamuri organize thank you mbuya mono now asama skania manene abantu liko chitwabeba abalimu tubwate nat chibranch chiaga tubwate kisi branch tubwate anyokole kurunat anda abalimu mbara ntote tiko beba abalimu onyemba yo nasuka abalimu mbaro oyo ko anybody can present the teachers anybody okay thank you bono iga kwali ko mwalimu okay now igo na bakwanire kwa niaba ya barabu igo tumewatambua now ntageta sama skania manene aiga no togocha ntigali bintu bibere tumaukora ense moyero ngori na botokoro keke gusitayo asege songo thank you bono ntagete tokorega na baira be injereo na chenjire formula ya matangaya mungabere njenko gendande bono natakaiga onye kore politician oriyo gochikobori oriyo ikaransete ori maybe nando orengereri otigire okoba ikaigoranderigu bado nabogocha standing MCS standing MP standing women rep mbake president na bali baikaransete kama muko abara ibons politicians mukuje wote hapa onyo mu MC karoro nere mwete nkwaye na neli bageli wako
na bali muatomu moche bono kocha negente kiro ngoli igono to chakira gusangirira ngoli kiro monta kire abana bago to formire gusangirira abara ibons all politicians nchwa mbate aya nore gwatomu nchugocha na nengo nyakoba erikeje inkwo kwana mange manje no kwana mange nichibesia okubekana bachiko babo igo abanye donya kobwata chinke tigakonya gukwana eteba nje nsungura nimbwate 500 igo no konya kokeja makali ino nimba manyete na mugocha mwacha all politicians kai ngoba boli ndegenda kama yare kobe tole 2027 umutinyu gatatu abana siasa mbali ngabari goika ndoche mumaete thank you twalige ndekero ngoli gocha tafadhali tusaidie all politicians sitting MCA wale wenye wanauliza okay tagocha bono ningo gochikoboli ga apart from wale batumire oyo gochikoboli taiyo wale batumire mwensipi umheshimiwa mbiamono sana umaete one saa soja orwe saa soja bon torara tigayo boiri aye no mheshimiwa oyo no mheshimiwa igo bali mbai gweti family taigweti aye no mheshimiwa nani nyasaye ngo konya lese naro gukwana okora masabo makaburite ayabe kwa bon next time aye nyasaye gwetiri mbiamono sana bono kobore ayega umaete bono ninkore ayente tukwane tu kiri ukwana egerenge aba because osebono ni manyete ige sababu na goteberio buya mono marita Dennis Nyandege marita ngurukwa na bolie kiruge kurusito sametaria bantu banembara abara abange mono buya mono asogonko abantu basameta yasaba seseni abairaniri ndararu ngori yane ngo gikonyeru na special way omore mafu nare urusameta mukwerero utari kwenyara uja kurira mama umurugwe kayaba kana gocha asogwanja kwao inchugo cho rulinga ne limo lioka timo kweba bare mafu kene ngeo to babuete ikerembe otoko na bakoraki dichike liko tabanga we should have two third bada yes na bara buto abali organize irongo uri ana ngo chikonyeruga tata kumutumira ndishingi 500 moko yone nere mutumire 500 once umuru yone nere mutumire irenga igona na atemi bose na asaliri naigwa muchifu narote banga umuntu atumwagenda asegabana ache korosia mache ekero chore to mu MCA nere representative ya ino mogotuma marra missions pi momobolinga proposals cha enjiri chechi njirichi mwaigure ekiana ere representative ya ino ekera byasinyire abatebinga na atumire byakorireki none president okumanyonye mubungo ito tali koira maramisha ralia omoribwe kaya bangwacha mbuya mono timbo atimange njege torukia na ngo batumira direct yalia Santi sana mheshimiwa Dennis Nyandege azoko ngalibaga iwangurukuru ate wodi ya Sameta mokwerero ngongori president abantu bano barema ase wodi ya ibuno mochema ni bwe wodi ya Sameta mokwerero ase bali mu maita sembe ongoro kuneru moribwe kayaba lakini inde report ya radio vuna 102.0 FM igomonga njere ase daike mo igaibere ndete enzemo ya tochi abundi morioka nekera magombo anyara koba kubwata inze chinseme GGMS IC Primary Center ase omongina Petrus ogonjo aringe kweni uri tukoria rero abairi nabasani nigo baikera na chinsemejo woikano no yorigatie kerokyo MCA ase wadi ya Sameto mheshimiwa Dennis Nyandege marita oyore kweni emata iniro yae
baokwana kurujinza mejo abaraibe jinze mbalimbali awezo kijinza mejo niko babori omugava na bwe county ya Kisii noro mwemzie bwe wadi yo anyale ko bakomureka machayo chandira abana inji jinze mejo abunore ni ready agatembe femu yaigirano kurende no anu musagi bwe toti kurwaze wadi ya Sameta oyore kora abantu bano barema igaboria barai bari babuato moyo bwanjani banyale ko bawo kuno omo sagi bwe toti anyale ko bakoira ni wadi ya Sameta koripote ko wadi ya Sameta kurwaze geti kia isiga jinze mochia magena emeza ebunge ya Nyaribali ebunge ya bumocho Nyaribali bomachoge borabu county ya Kisii oyonere omuga Kanyarogendo ase radio ne rumuri bwe kayaba ngotoka inde jire dijonzi baka getembe FM lakini azoko ripoti 102.0 FM radio funo muroberi bwe toji litukolia Jumatatu goikali tukolia Alhamisi jinsaisa tone jidaika 10 na maambienza yemo ne didaika 10 muzubati meli pole sana zokumuzirima mumino enaja kwa niaba ya Nyandege na kugwakiriza baremavu kurungwadi ya Sameta n'abantu ba Sameta mukwerero kuyama nazo hondegerero bono gaki kina moira matelibuya gaki moroji mbiya mono mugaka asante omweshimiwa omonto no muya okora no ebangete sana no mate goika igoro goikonyora aba. Okay. Nande anyway, tikandara tigiragu bakorire bono no tura mu 10 inumbali mugutumwa se bono 2027 bali abanyene ngocha bali. Igo bono muri amange buna nayo gochikobori. Ndiro mato monta gotumu okwana osariri ori omoto. Mumaite boigo. Igo inare komeki igo nje nabairiri bakuruga iga. Okobo begete type ne yane. Miyamuna sengi jeri baga MC Marieta Nsakalia Mbaga yo Mukamba na tomuno machiama no CDF ku James Otwere ante bia kuchaso mwesimiwa inchira keregocha ando atabanga abantu ba pretichi pasali bache baegu igante binga munyoko sabiro mwesimiwa inge omogaka biosyogonjo siringi 500 muno musani oya mbiya muno sana museniwe kala moko ira makwani biya nanje tiamba kwani mbiya mureiga nanje na atomiru no mwesimiwa Honorable Mwamba kuna antomire iga na mukwanira kurugoro kamotebyo mungina Beatrice nasirete ekiagera no sobo bono ontebi ngango chaiga asa abantu ba minto mbatebi ngana bangete emeroberi yawe naye bangete amache na rwete chibesa rogoraria erinda amache anyare kobekwa igo nanki nabona ariko batebi abantu ba minto nga ase togenderete iga emeroberi mu maita ase kongerete nkoruari ase county na kigekogera amache ayatarabekwa igo nga chiringi chiri busato mbeke iga ase sani arabu siringi eliweyemo ng'abamura igo echibere nkobeka ase sani eliweyemo ng'abamura igo inuna muoge kyare ebinto mumaita ase bisarekerete. Thank you. Mbe bono karanga echiri bubere nje karanga chiri bubere ingaisato ng'ebaliemo aeka bamura ebinto nebi nabana batebi sometimes kwana makana lielio gritali gocha goseba nombo benakwana omaeti gamba tebi igarero egendo ngena somera intutata mbali to kwaletera mangana maya ekere bintu bire bobe bire na ekere gotumuno montaro jinge bintu bobe bire na ekwaracha gwatanga na tumiru na 3000 no turamo ere buya gosero. Okay, poro mugaka tali na kwana bobe na ekoigure buna notes kurwa airene chambo yachire naje tigamba kwani ase magoro venga bairire biya itanga ngor ku David Makori gachera ngane litembo ena achira iga oteba ngorene nase mwaka bills na bana lwa minto umungina Beatrice iga rengo mokunga se kanisa
nabatobwate ligenda linene nande kobatebinga oborai no bokong nande bon tari besa to gochikorigi asaba ochi e character oborai bwabiro bokong tiga tusabira abaregeti bakore bwango omwana oli Kibai France igante imba kwani ndebe pole no ara series ya 2027 lakini nande ngonya kumokini tore ngora wali tuwa kini mwabira bagambi wabasinyire inutegerera mokora babekera to gokini abande korunse igona ja singi ja France Kibai sobo nyambu no igale ngarange nakuru onde ndebe ngora ngasingi 500 ndebe mbeka se sani gaiga sikore meroberio nzai karanje 2027 tumubwato koboko nerara konya eke konyurugeti kyabo chimbia mwana tioma nabasene wana karati gake kiramba dei ne akeigo karanga inchoko anchentena echin shiringi 500 echirate bwarete taibo bono ngichia ugekwa nae gwatum bono ngereria chia ngereria echia sababu nande ebinde twabangana ayengereri echia machumana kwa okay igobono next time amatanga okogenda orwechie family na orwechie amachuma mbia mwana muntu mungaini gakige nago sagaki nase tigatobangana iga bali moto manenje ngoboli ndo bweshimiwa bwakito tu centro lakini njengo cha kobaka mapema saa 2 kwa sababu ngebangete kerogo cha matange bangete akulia mangana mange aya teba kirigwa ko tigatanga kiriogo chigokora inkikwara koriri nori ogo chikobolera na abaire marking scheme na ekara akora kende kara kana nonenta kano jere skuru ochiko tenanga ki ayetenena na gasometi yo siaya egere gwakero chikura bono tenga gingoso ingogo tengo sori no bonda boy goro my friend na oboko enda igo anyway bono tuchakeiga oko mwaki nani muri abantu abaya tutete gusangalira ngori nturi gochagu ntagete kwa emo nsomere kwa emo kuruga mbatebi bintu tokora some kwa emo echitenenega guchakire kibanda keri onye gwacha matanga ebintu ebire bitatu 1 ochakore mie family number 2 wache semina gosoma ngakinae mambi burago kire elia gatatu kwabuguriro ngori gocha kwana na pole gocha se family elio mwerio onyora maseni ogende bone etenti eri gochakirari imuka goche family barore moche iga mugochaga mubeka e family barore toimoke kurwari mwezi pi onye tobugati inchungo nkwa ubiki in mwezi muti na kurwari kali inu mukire pi mukire baka mukire totene kurwari asante sana nakaro mugambi chaka gocha bono bakororire chaka mutene mwezi pi gawo ekwa nimba roche ekwa nane muisane getino bugimo nane igoro mugochi chaka gocha chaka igo ekwa eri nimba roche aya no kabesa bakongombo iko ichenjora ngero ngoria muchikonya kuigwana na mukwirane asante sana nane ne change na bongo kwa abane mwangere kubalira muguko nchwae asante sana ekwaye monta etega etobekero gotera tokusangirira ngori asante sana sokoro mbyogo cheko bie yero na njingi gwike miaka 80 encho eyinintakiti ngoikande omubere na royo oyo mebere yaiteje gwikemi asante sana mogo chamubwati araka kozinero ngori mogo toretera bono maete tobagechi mukuirana nero na ntwana tokwebereria bia sana eko tiebwe kene asokoro yane teri bobe asante sana mbia mono asante mbia mono imoka gocha nimba roche asante sana Mosenia PH tima etigo senka hii Mosenia PH bakai bateni mwina asante sana tunasese ago ninko maete PH kanya kubanga motwa etenti ile kubwati gari nchugocha tafadhali tukuje kwa haraka kidogo nchunu ekwayo maete gento bago chwarwerera mbamanyete ngaki ebungo birebe ukwana igoro yokorwa ebungo mwasoma ebungo mbeya mono sana asanti ekwaye bera mbeya mono wikiragu beka gari soko ninkoroche ai beka gari echenjo tete mbeya mono asante asante tocha iga omongi no rio bweke ine mama ori tochakire ga toimoke twensie iga chitenti echibere tochake gocha nime nae nate bigo chaka gocha beka ino gotera tochaka chugocha iga buya sana
Iga, tutrimbuke. Mbiamono. Mbiamono sana. Mbiamono. Asante. Tekra. Mbiamono. Mbiamono. Tocha. Thank you. Temoka. Iga. Unaga. Chaka gocha. Kita mego. Mbiamono sana. Mbiamono. Mbiamono. Asante sana. Mbiamono. Tora tiga ay. Mbiamono. Inki na rote. Okay. Mbiamono. No. Toche ga. Okay. Abagam. Okay. Ono temoka. Ono netero ngoliga. Ga. Tige family. Suro. Dekere. Mbiamono. Temoke ga. Chigocha. Mbiamono. Mbiamono sana. Mbiamono. Toche ga. Agabatero ngoli. Kujeni. Mbiamono. Tocha. Dengan Chigocha. Mbiamono sana. Mbiamono. Mbiamono sana. Tochega. Iga kuchakiraga. Nande. Chigocha. Chitente chance kumata. Chigocha. Mbiamono. Ano mo kuira na muy karanza entora kora. Kaya ni muy karanza entora kora. Mbiamono sana. Mbiamono entora kora. Mbiamono. Mo kuira na muy karanza. Mbiamono sana. Kanyare, mtoto mwimbaji acha omwana na alendetu. Mtoto mwimbaji ako wapi? Yule mtoto ako wapi? Mtoto mwimbaji ako wapi? Okay. Sawa. Kuna kijana anaitwa Gideon ako wapi? Umeweka wimbo hapo? Okay. Mbiamono. Asante sana. Mbiamono. Aso maskanino gitwacha kabya tukolebya kiro monta ikaranze nturamanya family ngochera kindly nero ngotwale usangeli asa maskania manene kiro monta ikaranze kigwa ikamatanga tigatokoramo gakia so gwancha kwaino omunkwana naraiga omanye ondi quest yogotera for a long time
Ntete ogotere mistari ibiri na ando gotera kope gospel wake noroche nkaitore. Sasa enda hapo. Unataka nini microphone? Okay. Mtoto muimbaji ako wapi? Okay. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana Kifo YouTube Gideon Omari. Thank you. Mweke wimbo. Familia betayale ngochere. Ewe kifo mbona watutesa sisi? Ewe kifo mbona wafanya tunalia? Tulikukosea wapi tukuombe msamaha? Tulikufanyia nini tukuombe msamaha? Ewe kifo mbona watutesa sisi? Ewe kifo mbona wafanya tunalia? Tulikukosea wapi tukuombe msamaha? Tulikufanyia nini tukuombe msamaha? Waingia hata bila kupisha, waingia hata bila kutuambia, wachukua wapenda wetu sisi waliokuwa tegemeo. Nukanya wakachinko vivano mo wakachinko vile ntokana ngakimore. Tukilia kweli kila siku, kila mwezi, kila mwaka wachukua watu wetu. Kifo mbona watutesa sisi? Mogopi yeyote, haupakui yeyote, si kwa watoto, si kwa vijana, si kwa wazee, si kwa wamama, si matajiri, si masikini, unachukua wote hata bila kuja. Thank you. Mungakire chinko byase muri mwense. Ogotero ukwo konyore YouTube. Nyasaya guseni my friend. Ekarantete ogotera nkora ni maitro nayo kwigumba kugwanja tigangbatei. Abantu bari baseniri. Ayo ntoseniri kirakiri. Omunku anaraiga naramororera matanga mange sana. Ochirongebereri lakini toko mwa estance buno yakora tayo. Akuru kwatanance ayeno abange nkora morara muri. Lakini to basiko ngokario mureroga na anda onda 3 shidanje. Iko kanya kuyalika iko na minute ocha family kanya kwe prepare kwa sababu nataka kuleta familia, tunaenda kumaliza, mtaniwia radi kidogo tu kwa sababu family kaba tayari. Yes, na ndio na asukire Chumorora maganabe, chumorora maganabe, chumorora maganabe, chumorora maganabe, soyo chumorora maganabe, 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 yes soy boyre. Asachabu, asechombe chikorara. Aba
chumorora mang'ana beire eriogi ririane ndiswana nega onche gikando my friend ngokwanda fair njena nya kung'ainereri bona gikwandikiririga gose njungu korere omate ebintombire ebintu twakorana abarai bari mura onye kingosera mpaka ga kagi nkubure bugabana na inje kagi mwanko nyobongo mpaka ubakani biabana sana bono nataka ntete mukirekiri tunaingia kwa familia tafadhali sasa mtulie kidogo tunaingia kwa familia nitolee kiti hii bari mutaite automatic pesa familia nataka mkuje mbele nikiendelea kutangaza namba ya simu I need the family mukirekiri morore family kero automatic pesa 0722 613645 0722613645 ekoleta Bernard ine namba ya simu mware kwancha mongere family ribaga echegocha teliboigo kindly welfare nere yarenga ile welfare iko wapi welfare anchugocha family konya kuyariga ni welfare anchugocha umate kero ko welfare echinechi pesa bono ntosiekere chipesa boli na hande baisanegete nkobate abantu bali baisanegete lingana endagera kiregento uniform in smart area together we succeed amo na botokora ki kai bono gaiga nore mwiteine iga inu karabara chokana mandiro gocha iga kwanya rori mure koma mwiteine ahe karabera nere sibono iga turakura inu tiga kunya gochenchani banga iga kabisa bitina byankambi yoga leroga sawa ntekemo picha ipatikana hapa familia mkae standby ulio kukwana kwa niaba ya welfare na ande maybe onye nkende motebe just a statement siko sawa muroje tuacha kabya tukolbe ningo ulio somete nae nchikocha bemono aseribaga abana abaocha baiseka abamu bacha ku email ona mail pole na abamino pole tugwate kurendeka ige pasa piga picha. Mbia mono asante sana bakore tega asiengia sit down no go ikaransa mbia mono sana mukirie biruge bino igo mbia mono familia nataka familia yote ikuja hapa tafadhali bono mukire bali moko genda karati gake ama skani turana na maskani makeigo wala mnaenda tafadhali kozi na wajua tutulie kidogo nataka kuona familia hapa tukimaliza familia narudi ikipaza sauti narudisha kwa pasta kutoka hapo atatupeleka mahali tunaelekea familia tafadhali family ekora uno mogaka ongoncho mogocha usia ogoncho na tebigu naru ni ototonga ogoncho umaite njitiri basoma news agwa na igule tafadhali familia abandi kanyagocha inu family nkorangeri mogaka njugocha tukuje tafadhali bono sasa tafadhali hapo kwa system kidogo in fact gambata bitali bobe nkora enda matanga na araba MC lakini iga arona inu mwangoki inu nabantaba ya nande magena gospel workers by the way system yembu yere naje kinda igani taoni gali nande kera mukuru ana inu mwara abante namba ya ino ekara bata etumo igabuno yo baba ligi gosebono gake iga bumbobe system kerere bya twakwana ndire nkwanda asigete ochiko kwana sauti teligo soka litanga seri ndiri gwakane lakini gukolira tagetembe guikwakane hiyo manya bayo family nataka mubangane iga at least kila mtu awaone tafadhali make a straight lane hapo kindly kero montakire tomanye family tunaomba ama lioginari ngigwetari ali my friend I am sana tafadhali hii ni familia toba maskari kero montakire kiri kara kiranta tekora igu kero montakire buna muaora gani na yokoleru na he kara sikama tanga abande gosebono ebitoli bitina thank you ndete mwakire chibicha
Na ati gwa kachibicha muno rutata iti gwaka akachibicha kwa sababu na kigwachiraga teria ya minute ya kachibicha. Okay. Bas keremwa kirubona iga mwensi. Now I'm coming this way chibicha igane photo session tole. Now I want nuclear family step forward. Step upere posio. Igon ntete mongi kinege songo chibicha ntete kero muntu ngwa kwara ntete mbabanga na mugwa kuchibicha. Step forward abana abantu basome twa kuige songo kyoka na kingo tumekera ivo inbono skaiga tuskamo iga. Okay. Chibicha it is okay. Aka chibicha no 50 bachiko chole chire bataiti. Thank you. Namna hiyo. Asante sana. Now one step backward muskimaega keiga mumira ni mumeki kiro montaro rekane. Kwa sababu mumetulia hivyo nteto ulio wangetumia hivyo kukwana malita ya bande kwa kuna wengine wanaweza kuwa hawezi wakaongea. Kuna yule ambaye vile mlikuwa mmechipanga mchukue kipasa sauti at least you take this. Ni nani? Nani yule atasimamia kwa? Yes, thank you Bernard. Na abakwanire mwensi bali mwaika umuyego gotwa pole bwairire. Ninawashukuru kwa kufika. Our relatives, our friends, the church, the community, and the media coverage that we have today. Ninaomba kuwatambulisha familia majina. Pengine wataketi kama nitakuwa na jambo la kusema niseme kama wameketi. Huyu ni nyanya yetu. Anaitwa kama mama yetu ambaye amelala kwa Mbuka Nyoriana. Huyu ni baba mzazi. Pius Ogoncho, Reverend. Yeye ndio baba wa familia na yeye ndiye amefiliwa na mkewe mpendwa. Huyu ni dada ya baba anaitwa Mary na yeye ndiye anayemfuata. Tumekaa na yeye muda wote ambao tumekuwa na msiba huu. Huyu pia ni dada ya baba yetu anaitwa Alice. She is our aunt. Tunashukuru pia kwa kuwa ametufariji mpaka siku hii ya leo. Huyu ni dada ya baba yetu pia. She is our aunt. Anaitwa Josephine. Na wametushikilia mkono. Na this is our little cousin. This is our eldest sister. Na yeye ndio mtoto mkubwa kwa familia ya Pius na mama aliyelala Beatrice. Anaitwa Gladys. Huyu ni mtoto wake mkubwa. Anaitwa Cyrus. Ameitwa after our deceased brother ambaye nilikuwa namfuata. Huyu ni Emmanuel, ndio mtoto wake wa pili. Samuel, mtoto wake wa pili, ni mjukuu kwa mama Beatrice na ni my nephew. Huyu ni Jacqueline, ndiye anamfuata Gladys. Ni dada yangu mkubwa, namfuata kwa mara ya 3. Huyu ni Mary. She's the youngest sister. Na ninamfuata sasa after the deceased brother. Mjukuu mkubwa wa familia ameondoka kidogo, anaitwa Marcus. I think he was introduced by my brother-in-law.
nina imani mmemtambua, ameongea, anaitwa Dennis, anawania kiti. Wale mmetoka kwa area yake, sitaomba kura, lakini he's been a very supportive brother-in-law, na ninawashukuru na kushukuru. Huyu ni Cyrus, ni mtoto wa pili wa dada yetu Mary. Mkubwa ni huyu ambaye hayuko hapa, na huyu ni Meira, ndiye anayemfuata Cyrus. Huyu ni Oseve, ndiye alikuwa available grandchild wa our parents. Muda wote sisi tunakaa mbali na familia zetu, but yeye kwa huu muda wote amekuwa anaishi na mama yetu na tunamsherehekea. Niliruka anti yangu hapa, sijui aliogopa akakaa nyuma kidogo, wanaomboleza pia. Huyu ni Mora, ni dada ya baba yetu, she is our aunt. Tumekuwa pia na yeye pamoja kwa muda huu wote. Huyu ni Reverend Thomas Abuga. All our life we knew this is our eldest brother. All our life. I think I knew he was a cousin kama nafanya class 8. My mother was a mother to everyone. Familia yetu ni kubwa. Wale tumezaliwa biological children na wale ambao tumekuwa pamoja. I think ninashukuru sana ndugu kwa kufika. Huyu ni our eldest brother-in-law, bwana ya dada yetu mkubwa Gladys, anaitwa Emmanuel. Nashukuru shemeji kwa kuja kutupa pole. This is my wife, she's Esther Leila. Muda huu wote kama mama anakuwa mgonjwa, she has been very close to her. So ninashukuru kwa the support that she has given us all this time, and she is now part of our family. Huyu ni my daughter, anaitwa Ain Kwamboka. She is named after my mother. Na yeye mpaka saa hii anaangalia nyanya yake pale, anasema nyanya is sick. I want to take her to doctor. Because muda wote ambao mama amekuwa mgonjwa hospitali, I used to make trips for 2 months, from November until January, late January. Na nilikuwa na hakubali kubaki nyuma. Akiona nimeweka bagi kwa mgongo, anasema nataka kwenda kuona nyanya doctor. Sasa vile nyanya amekuja na casket, ni maombi, because I think she will need to understand that we'll be going to the doctor anymore. Wacha nishukuru, sijui kama kuna yule sijatambua. Makasam. Huyu ndio our eldest grandchild kwa familia, anaitwa Marcus. My mother was very fond of him and he was fond of her. Ninaomba tuombe sisi kama familia tupate nguvu. I think sawa. Sasa vile mko hivyo, naomba wapate maombi. Pastor, mnaweza kuja muombe mkiwa hivyo. Kutoka hapa kama kuna mwenye anatoa vote of thanks atapeana, then ndio
Yako Tabatias yako atafuatwa na Esther Makoro, tamaliziwa na Pastor Mbaka. Basi mkuje hapa mbele ili mkaombe pamoja na familia. Tufunge macho na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu ya ibada ya siku ya leo. Mtumishi wako alilala na tuliingia hapa sisi sote kusudia amelala. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaweka mtumishi wako Ogonjo mikononi mwako, pamoja na watoto wake wote na wajukuu na familia yote. Mfalme, ukawafariji kwa sababu wewe ni mfariji mwema. Mungu wa Israeli, ninaomba kwa asunguke na damu ya Yesu Kristo. Mkono wako wa nguvu uwe juu yako mfalme. Wakitoka kuanzia sasa, Bwana, utasimama na kila mmoja, utasimama na familia yote. Baba, tumeomba wabariki katika jina la Yesu Kristo, naomba na kuamini. Amen. Mwenyezi Mungu, ni asante kwa sababu ya upendo huu. Kutoka asubuhi umekuwa mwaminifu kwa hii kiwanja. Mungu wetu, kwa sababu ya mwenzetu Beatrice, ulimpenda zaidi, ukaona ni vyema uweze kumpumzisha. Ameacha mume, ameacha watoto, ameacha wajukuu, amewacha wote wa kijiji na malelatifu wote. Mungu wetu, nawaleta kwa mikononi mwako. Ni wewe utawafariji, ni wewe utawafuta machozi, ni wewe utakaa kwa ile mchi wa huyu mzee Ogonjo. Ni wewe Mungu utakaa pale usiku na mchana. Ni wewe Mungu utaona vile atafaa na kukula. Mtakatifu, ni asante kwa sababu ya yale yote amepakia. Hata akipelekwa pale, Mungu wetu, kupumzishwa, ninaomba hiyo mkutano uweze kuisha vyema. Ni asante kwa wale wametoka mbali na karibu. Ninawakabidhi mikononi mwako ili uenende pamoja na wao. Na asante kwa viongozi wale wameongoza kwa hii mkutano, uendelee kuwabariki. Katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Tukimaliza, wachungaji, tuinue mikono juu ya familia, tuwabariki. Baba na Mungu wetu ishie milele, jioni ya leo tumekusanyika hapa kama watumishi wa jina lako, tukizingira familia hii ya Reverend Ogonjo pamoja na watoto wake na familia nzima kwa kumpoteza mama Beatrice. Baba, tunajua ya kwamba kifo sasa hakina nguvu tena katika maisha yetu. Mama anapopumzika, tunajua ya kwamba tunangojea ufufuo ule wa milele. Wale ambao walikuwa waamini watakapotoka kule mavumbini, tuamini kwamba mama mpendwa atatoka kule. Tuishi pamoja naye katika tumaini hili. Tuiacha familia hii mikononi mwako. Uwatunze na kuwabariki. Uwafariji, uwape tumaini la uzima ujao. Tunapoondoka, ubaki katika boma ile, ni katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, na kila mmoja asema amen. Amen. Barikiwa sana. Thank you. Yule wa vote of thanks yako wapi? Kujeni. Asante sana. Give us vote of thanks.
Tafadhali. Ningependa kuchukua fursa hii kutoa shukurani zangu na za familia kwa marafiki, kwa marelatives wote, wana kijiji pamoja na kanisa kwa kujituma na kujitolea kwenu kusababisha sherehe hii kuendelea na kufika mahali tumefika. Tunaweza tukasema hakika Mungu wetu ni mwaminifu. Na ni ombi letu kama familia kwamba tunajua wengi wenu mmetoka mbali, wengine wametoka karibu, kwa sababu ya upendo mwingi wa mama ambaye amepata promotion ya kwenda mbinguni. Maombi yetu ni kwamba Mungu yule aliyewapatia neema ya kusafiri na kufika, aachilie neema na rehema za safari mnaporudi machumbani, akawahifadhi njiani, akawaondolee maroho ya maajali ili muweze kufika salama na utukufu wa Mungu ukazidi na kuonekana. Mungu wetu awabariki. Asanteni, tunawapenda, na kwa kutuombea muendelee kutuombea tunapoenda kuachana. Na kwa wale ambao wataweza kuendelea kukaa pamoja na sisi, mnaruhusiwa. Bwana wetu awabariki. Mengine MC atawapatia matangazo. Thank you. Kufikia hapo ndo tunapiga kikomo siku ya leo. Kwa wale wote tulishirikiana pamoja, nashukuru sana. Njengo kukaka Josephat Sungura, Nyasaye tigabarinde abagate na ndaba ikibuya. Bali mutaranyura kene na botira urogali, manyore kene mumako kenda. Na huko chini ile space ni kidogo, we request familia na wachache tutafika pale. Wengine tunaomba tukutane siku nyingine. Pastor, thank you. Asante sana kaka Sungura, nashukuru sana kwa sababu ya kwa MC siku ya leo. Mungu akubariki sana. Next time nimekuona tumechuana, tunashukuru sana. Kama ambavyo tumetangaza, maata aliye compound nenke, tafadhali kindly compound yenka
Nyasaye agatebia gitieria ikiara gwa koriraya aye kwaragiririwe kubwa chintu chonsi chigo tuwa ni chintu chonsi choro sana aye nenda uragendere na orotu orarie asoro mabwa obonsi njeninde kobo bisa asegati yao na mukungu oyo na asegati yoro igoro ruao yoro igoro ruaye roro ina rasa nyentwe omutwe o naye norome ile tingiro kiaye akaonjo kuro mukungu oria kamutebia ninkomente mechando emenge ekero okoba morito nekero okoibora abana nonyore obururu nonya nabo okoganya kwao nigokora abe asomusajo nasere nakowambere agatebia Adamu ikiagera koigwerete mokao asokoria amatunda omutoria nagukanitie toria liroba liaragererigwe aseng'enjo yao asogwechanda norie okwama kwaye amatuko onsi yobogima bwao liroba narikwamere amagwa n'amageri naye norie okwama kwimeri yorosana noitekebigeri korwa ase obosu bwao omanye konyora endagera orie goika oirane ase liroba ekiagera agwo no kwarwete naki aye norotu naende noirane ase orotu tosalere monene Nyasaye aye gwatongite monyamanta ase omogweka noho namanyamanta akoreta amamocho ase omogondo Eden omonene ogatebia monyamanta nogokwa nokwe agatebia omokungu oria amang'ana ayakwamotebetie naende agatebia n'omosacha omosacha akamokora akamotebia na noitekebigeri naende aye norie amatunda ensera akwamire lakini aye norotu naende norotu no oragende bona ase buna koranche omong'ina omokristo ito omwanchwa Beatrice kwamboka ogoncho iyo rero tokobeka ase nyumba yaye mirere one none gongo korangiria ase omobaso oyo bono ase bia bono gati na ore Nyasaye na bande barororo abara bakorekanu
baro nyasaye abagokora emirimo yabo y'obusayansi baro omonene bono baitere chindende barokenda kero kende ing'aki kanga yanyarekana kanga gototigurugoraiga lakini omonene one otokobeka orwaki bwa okumia aye nyasaye ogitere omubiri oyo iga ekatogoyobeka iga ase nyumba yaye omogitere kegima oriukiro kende okarengerera tine nagwata obusayansi agocha komuoya ona akirema minchango sibe emirimo y'obunyachini aye omorogi nakoragereri nagogosiba gwetera chimu chia Yesu aye obugwe onene one tiguonja gogokorekana otinene n'abana bomongina tinene n'omwaka oye morande Pius monene emirimo emiya gwakorete mona omongina oyo iga mona Pius asokogena nonyine kanisa ari asuneka omongino yakao mwako yori wakagenda kore kanisa suneka bone bwata abantu 100 nyasaye omonene bwemegando omureke wanja goni gokora kanasa maros kanasa maros okuye rakire monori para wetera sobuye bona malayesu mutungu amen asoro tu wetera no ingale rongo ngutinde katore mu na bitis ayikakede korenga munotenya manero itoye tebe ayikakede kwabwate amangana mono muno yoga ora tukuruke nyumba yaye oya tuje tukoteba liya ari boronge linda nera kwene okirekiri ando okirekiri ora ngata mangana ko jase nkeye iga manene be kwa nyasa na kuliriti litukeri na ba ako kumurekere linda ko be ayaboronge mate ngubya buje bana samuka iga nebirete byoko gechana ebyo neboro byukuchete yani nonye abantu bari mase kanisa abantu babwate mika emebe emeka eyeri nga emekere yechimiti emekeria tokende yani etabwati obwansu twakire mu minche na rito kuri arero mongino yo Beatrice ko toko mubeka ojansaiga wana abo no ko bade ndi kwa bwate moni na gokonye yara tukedi manantu nturare ero chire era tayo ko toka gendoro otoka ndo tumwame tostoka ndo tuturabe kuno mu Beatrice hivi amefanya kazi nzuri katika kanisa la Mesa. Amefanya kazi tukiwa pamoja na yeye, tuko na mzee Ogonjo na alikuwa anatusaidia, vile vile alikuwa anatuweka imara kwa ajili yeye. Alikuwa ni mama ambaye alikuwa ametunza mume wake, ametunza watoto. Somi abane kana turabe watu tibike mate buyoti de kwe ya kobwa ora tindi kwe jireta iyo yakende ba de wana mujimi ya tanga ya rekadete to basa kwa moyo kanga gwa rekerete okwirenda ya mamu mino elinde benere ere mbira yao lakini nyasaye otokonyi tujirega beka abantu baito babe asobo nyasaye beka abantu baito babe ase okomanya linga lyo monene nyasaye wo okumya na tokorana na trabelia ayarama ya kese Mesa mo baso toro buoba ne kero kende omongino yochire nani nyasaye nkoletale nende engene niende haleluya nkoletale engene niende basi toro kumoyo ikera bonego ege ari asebwe tisaga ganza ukuri riororo orene ne bo kristoro umonena jardera no mondo ne karansiororo weta sitire Yesu komweni wabitis kome kole kwa maana nyasaye aba atosisini nanda torokerali nanda tobaye sabu murandio
twasabira ase chinguru chinene nekero tukumubeka asaya ye ibindi nyasaye itanyare kobo gotimoka ekesi niganyare kobo kurara gitoro nakwekibuno kunyara kobo gototebia samarikao nyasaye ito nire togosemeria nekera mare kobo kurara gituke limo nensaye ne mambie yemo sawe itekere anyare kobo gotoka abakwete gitanga nibakwegenete banyare kobo bakoboka egeni nga petrisi iganyare kobo kurara nani garo mwege enua nani garo omukristo ase myake yonse abeira asense twasabirene eyamake ayatirema ewerende naende batuntuge n'amanyinga yesu kristo tunyara koba gokobaremera botuko n'omugaso ate itore gorekera baraye bakurara na kuboka ore na baragwo ekera baraye bagosoka na kwirana ore na baragwo naende nyasaye byemiranda ubatinya marika ekera bagende kunyara kwa bakurura ndini batwakirega nyasaye asokurigerera natoba kiro by'umunene wende bigobo bwatu busari bw'ubwonge ase imyoyo yabo twasabira ase ryitwa rya yesu obasire n'urutumi rwawo otene namona baragunyasaye twasabira amanyi ngabo agetegeka ase umusaraba agitenkeye nyasaye wena ase tokumubeka amanyi nga agetegeka ase umusaraba agiteiga obuya bwawe bunyare ko bokorekana asawe itore tubwobo bonene ase bari baranyare kuba bagwite gutamba n'umubiri wega twasabira ase ryitwa rya yesu natonyara ko bagokobaho umurembe tubese kunyara ko bagokobaho umurembe tukonyase obwamu nyasaye ekero tugokora imirimo yega n'abamira bari bakora imirimo yo korosa enyumbeye nekero bagokora nandi imirimo yo kwira nyamarabaya ebyo tunyare ko tukumubeka yesu obaseseniase obwamu ekiombe kyao nyasaye ekiombe ky'abachore bao abateningire gasengeke y'obusuudie enyangi eye
kaigwa ryogikorwa igoro rigoteba ikaya basisigiri abagokokorwa bono bamwegenete omonene nabo umuika ogoteba tikabatimuke kurwase emirimo yabo ikiagero kwama gokora kwabo igokora abatunyane hasi ya Mungu. Matendo ya mama Beatrice yakamfuata hasa kile kinachosalia. Nawaomba bantu muri mesa bari muri bugeka bona abasorora ngoja mutana jonie ngoja kotana jonie o mubere bo mo Kristo boko yo bwatana ngo sanyantore muna bago sanyante sta kama ke goto tebia ina ngo sanyantore igakurigireti yaero mi ya Yesu ayabano boko na kutakuna na boko takuna Yesu ngakiri ngira muna guru tubuaye utote buna ntangoro ba tango muti tango kolo tangeri tangaya wakala morende na morende omuntu yoyo inaki asorotu aseriroba ya kabakari gina tongene tena moise koritu neliga gomoraro kororo nene bono korankwa betorro bono gukugo bacha aseriroba no mukurana Beatrice neliroba aseriroba no tu aruete na seriroba no togo che Beatrice na maraba
washuhudire ina mama Beatrice tumemweka katika nyumba yake ya kupumzika, apumzike mpaka siku ya kiyama.
Imekuja hapa. Mbekele. Kazi nzuri Bwana wa vijana wamefanya. Bwana mahali ambapo waendapo wabariki. Pengine kama ikiwa kuna mmoja ambaye bado hajapeana maisha yake mikononi mwako, Bwana Mungu amuhurumie na Bwana tena amletee wokovu katika moyo wake, ili Bwana naye akapeane roho yake na moyo wake ndani ya Mungu, ili Mungu akafanye makubwa katika maishani mwake. Bwana, napeana hii familia ya Reverend Ogoncho mkononi mwako, ili Mungu pengo ambayo Bwana imeweza kuonekana, Bwana wewe ndio utaweza kusitisha. Sisi ni binadamu ambayo hatuna lolote tutaweza kufanya, lakini yote Bwana Mungu yanawezekana. Bwana ulituachia Mungu Bwana roho ya Beatrice ukahifadhi. Mungu tumetimiza yale ambayo ulikuwa umetuahidi ya kwamba utende. Bwana ni machozi Bwana ndani ya hawa watoto wanaenda Bwana kuangalia kwamba hawana mama, lakini Bwana Yesu ndio mama yao. Bwana tumekanyaga katika kaburi ya mama, ili Mungu ukabariki ili kaburi. Bwana huyu mama akapumzike, akapewa nafasi ya kupumzike, apumzike na roho ya salama. Bwana, wakati utakavyorudisha ufalme wako na wakati utakavyopiga tarumbeta kubwa, kadri wateule watakavyokuwa wamefufuka kwanza, Bwana Mungu, sababu ya kwamba hata huyu mama Beatrice atakuwa mmoja wa wale ambao watatangulia kufufuliwa kutoka kwa wafu. Bwana, utafanya kazi yako pamoja na hii familia. Bwana, utaangazia mwangaza wa juu, utafanya kazi yako katika mara hapa. Malaika wako Mikael, Bwana Mungu ambaye ni malaika mkali, Bwana asimame katika hii familia. Kadi maadui na wale ambao ni waovu wa macho makali, macho mabaya, twacha kinyume tukiwaangamiza katika jina la Yesu, ili Bwana waweze kuangamia, waweze kuenda kuzimu, waangalie siku ya kiyama. Lakini mapenzi yako Bwana unatupenda, katika jina la Mungu Baba. Makakawi tu orang. Mungkin. Ay, dia keragam. Weka chini. Haya. Weka. Haya, weka langsung. Sawa, kenina iko. Taiga. Songa hivi mzee, ngoja. Mzee simama hapo. Ndio kitu. Ikile liom, angalia hapo. Hivyo. Simama tu hivyo. Hivyo. Sawa. Net. Weka katikati. Sawa. Kena iko. Kena terus. Sawa. Sawa. Next. Sisa berapa? Within.
Kile ngapi? Hapo. Angalia juu. Angalia hapa. Sawa. Wale wengine mkuja hapa. Sawa. Kujeni hapa. Wekelea hapa. Ile huko juu. Sawa, sawa. Songa nyuma. Wale wengine. Kuja hapa. Fanya waka. Katika haya. Tigira abana yugelio. Okay. Kono kwa. Okay. Haya. Watoto kaa hapo. Hapo. Ninyi peke yenu shika maua. Haya, angalia hapo. Haya. Sawa. Weka na busia. Let me